Hello, this is your pastor Tony Kapola na nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nalo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. Kanaambia mtu mmoja, when we say sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, we don't joke it. Kwetu sisi hiyo sio statement. It's the word that we mean it. Can we say again, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kuna maeneo tutaingia na ujui nani ametusaidia, ni Bwana. Hallelujah. We have so much faith. To us anything is possible. Ndio kile ninakwambia, I have so much faith. To me, anything is possible. Don't worry. So unaona na kuona wa kawaida za hizi. They don't know what tomorrow will happen to you. Most people who will hate when you are elevated, it is those who never expected that what you do is serious enough to draw some important attention. So this is the time when you know, I never knew that this was my hater. Until when your business itakapoanza ku draw unnecessary, yani very necessary finance, your closing portfolio ambazo ni high portfolio, then that moment you will know. Because there are our fellas, we were preaching the gospel, they thought we are wasting time. We have people who mocked when we are preaching. Watu wanaopuuza unachokifanya zaizi. I want you to do me a favor. Have too much faith to where you are going. Have a clear picture and believe the picture you have. Picha ambayo Mungu anampa mtu inakuwa ni ya kwake binafsi. He will never share it with your mama. So don't expect your mother to understand. God, the vision that he gives you, he will never share it with your friends. So never expect your friends to understand. The picture belongs to you. Go to 5 people, tell them the picture belongs to you. Thank you, choir. Tell your neighbor the picture belongs to you. Niite. Nami. Sio nitawaitikia. It is personal. Yes. Niite. Nami. Nitakuitikia. Wewe. Wewe. Sijilinganishe na watu. Yes. Usifananishe na watu. Yes. You are calling differently. Yes. And you will show things differently. Amen. May God show you wonders in your life. Amen. I say may God show you wonders in your life. Amen. Mwingine anajiuliza swali, hiyo picha nitaiona saa ngapi? Hiyo picha nitaiona lini? Ah, hiyo unayoiita ndoto. Hiyo unasema na ndoto ninayo. Yaani mimi nikipata hela fulani, kuna kitu nitanunua, kuna kitu nitafanya. Sio wewe, bia sio ni Mungu ndio mwenye kutaka. Yes. Na mwenye kupenda ndani yetu. Yes. Ndani yetu. Yes. Mungu ndo anautaka ukunda ni yako. Yes. Sio wewe ndo unautaka. Some other people think we are working to be famous. No. Yes. Imagine. God ala parizo la vagadebe shata. This is ruling your world by the word. Look at Abraham. Mungu anamkuta Abraham in his smaller world. Yuko kwenye kadunia kake kadogo tu. Abraham anafanya maisha yake. Abraham anaendelea na kazi yake. Then God kwenye Mwanzo sura ya 12 he finds Abraham. Anamwambia hivi, toka wewe kwenye nchi ya baba yako. Yes. Abraham akwaye kusema hivi, Mungu naomba unitoe kwenye nchi ya babangu. No. Mungu alimfuata akamwambia, vitoka wewe, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Listen, anamwambia hivi, nitakubariki. Then what will I do? I will make your name great. Ah. Did Abraham pray for greatness? No. So aliyetaka ukuni nani? Jehovah. Yes. May God make your business great. Yes. May God make your career great. Amen. If they think we are already great, no. They have not seen anything yet. Yes.
simu tu amepanic. Wait until you see her coming here listening to the word. Yes. We are born for greatness. Yes. Our Father in heaven desire us to be great. Yes. Desire us to be great. Yes. I was talking to JJ. Sio kanisa unafanya kwa siasa. Nini Biblia gani mnasoma? Mnakuja madhabahuni mnatuhubiria kuhusu Yusuf. Yusuf alikuwa ni kiongozi wa dini? Hapana. He was a prime minister. And you are preaching to us to have faith of Joseph. And then when you see a person drawing attention somewhere, you unanihubiria kuhusu Daniel. Daniel alikuwa ni mchungaji? Hapana. Who was Daniel? Okay, you are teaching me about David. Was David a pastor? Robo tatu ya watu wa kwenye Biblia walikuwa ni watu wa maisha yao huko ya kawaida. No pastor was talking about. Do you know why? Because Mungu hataki kujionyesha mwenye nguvu kanisani. Mungu anataka kujionyesha mwenye nguvu mtaani. Yes. Go and make that money in the name of Jesus. Amen. Go and buy that business in the name of Jesus. Amen. Go and be great in your career. Amen. Go and be great in your career. Amen. I release anointing today in the name of Jesus. Amen. So far you have seen with your eyes. Yes. That this anointing can draw something somewhere. Yes. I pray for you in the name of Jesus. Amen. Whatever field you are in. Yes. May God open ways for you. Amen. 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 In the mighty name of Jesus. Amen. Nilimuomba Mungu kwenye maisha yangu. Yes. Don't just give me the word to preach. Give me life to preach. Yes. Not the word. No, you didn't hear what I said. Father, don't give me the word to preach. Give me life to preach. I love talking with confidence. I am bold by nature, by birth. I refuse to preach something that I know is a lie. I want to talk to you something that I can be bold to defend it. If I tell you God can make you great, I want you to see greatness from me first. Yes. If God will make you rich, I want you to see riches from me first. Yes. Mimi nashindwa kuelewa. Hapo hapo anasema, mle ndani wameingia watu wao vyovyo hawaeleweki. Hapo hapo anasema nakula hela zao. Wao vyovyo wanaoleka wana hela ya kurudisha. Mbona mnapaniki? Mnapaniki nini tena? Hamueleweki. Na bado mwanangu ngoma ndio kwanza imeanza kupigwa. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God will never show you your neighbor's picture. Yes. He will show you your own. Yes. Sasa wako wewe uko busy unaangalia picha za wenzako. Mama mkwe wangu aliwahi kumchapa mke wangu siku moja akamwambia hivi. Siku moja mke wangu zamani alikuwa kachembamba kwao. Siku moja alipakuliwa chakula, alikuwa amekaa na watoto wa mjomba wake. Wamepakuliwa chakula, wakiwa wanakula, akachungulia bakuli ya mwenzie, akagundua ina nyama mbili, yake ina nyama moja. This is what my wife told me. Anasema hivi, nikamwambia mama mimi nimeona Sam umemwekea Sam ni kaka yake mmoja ambaye ni mtoto wa mjomba wake. Nimeona umemwekea Sam nyama mbili, mimi nimeekea moja. Akamwambia ni kweli kabisa, lakini njoo. Akamlamba makofi. Anamwambia kwa nini unachungulia mabakuli ya wenzio? Kula la kwako. Some of you, yes. You are not going anywhere because you are busy peeping in the bowls of others. Yes. Stick to your own. Yes. Ugali wako utakuwa mtamu tu. Koma kutengeneza. Yes. God will never show you a picture. Mm. I mean, God will never show you a neighbor's picture. Yes. He will show you your own picture. Yes. It is your own picture that God will show you. It is your own dream that God will show you. Joseph never dreamed about his brother. Angalia kwenye Biblia. This is our logo book. This is our manual book. This is our direction. This is our way. Let us see from here what that the word say. What yes. Wa Mungu mundani wa mwenyeshwaje. Kumbuka, nafundisha somo nasema ruling your world by the word. Now check from the word. Watu walikuwaje wakuu huku. God never gave them the dream of their neighbors.
Yusufu akiwa mdogo kabisa anaota ndoto, ndugu zake wanamuinamia, anakuja anamwambia hivi, naona mnaniinamia. Anaota ndoto, anaanza naona nyota zikiinama na mwezi na jua vikiwa katikati yake. Wao ndo wanatafsiri, ina maana sisi tutakuinamia wewe. Yusufu anasema, I didn't say, I'm just saying. Lugha ya Biblia, wakati mwingine ukiweka mdomoni, ukiwasikilizisha waswahili wa kawaida, watakwambia unajiinua sana, unajikweza sana. Jamani, ndio sisi tumeambiwa tukiongea neno, tunahamisha mlima, unajitosa baharini. Sasa wewe mlima gani mpaka saizi umehamisha? Do you know how much your words can do? Do you know how much your confessions can do? Yes. Hasema, if you believe, you shall say to this mountain, be uprooted and jump into the sea. Mtumishi, kuwa makini, kuwa makini. Where do you know my dream? Do you know what I dream every single day? Tell your neighbor, I will never be small. Now, sindo tunayosemaga kila siku. So what will you expect? Anyway, okay. If every day I say that, I will never be small. I will never be small. I will never be despised. Sita tharauliwa. I will never be small. Okay. What do you expect? The problem is, when we are saying that, they think we are joking. They think we are just playing with words. Ngeokie anawaambia, I mean it. I will never be small. Me. Maanishie. Yani usiseme tu kama pasa amekwambia. Yani, itoe huko moyoni. Mkunjie na ndita kabisa, mwambie I mean it. Can I see a amen of great people here? Amen. I say again, this coming week. Yes. Kwanza ni kuambie tu, kuanzia kesho tutakuwa tuko hapa. Yes. And you know what we'll be praying? Sinajua tunaendelea na mfungo wetu. Yes. Sinajua tunaendelea na maombi, tutakuwa tukimaliza saa moja kamili ili tuwahi futari. So unajua nchi nzima imefunga. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So tutakuwa tuko hapa, the only thing we'll be praying, God, make me according to the picture you showed me. Jiwe lolote linalokaa mbele yangu kuzuia hiki nilichokiona. We will be dealing with every blockage. Yes. Every barrier. Yes. Yani there are days unaweza kaingia mle ndani ukamkuta checha endelea kuomba hapo, usijiulize maswali, unga. Yes. Ukamkuta sio inaendelea kuomba hapo, unga. Because we don't have time. We don't have time. Mambia ni hata hivyo nimechelewa sana. Piti mwenyewe tu nimemjua mwaka huu, nimechelewa mno. No, this is serious. Some of the people here, tangu wamezaliwa jaye kusikia maneno na namna hii ya kuinuliwa, ya kutiwa moyo, ya kuambiwa unaweza, ya kuambiwa utafanikiwa. Kila siku ukikaa unatishwa tu, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Jamani, tuambieni pia kuna mbingu, kuna mbingu, kuna mbingu. Una uwezo kabisa, una uwezekano kabisa wa kuwa mkuu na kuwa mbinguni. Kwani Abraham yuko wapi? Daudi yuko wapi? Kwa nini nitishe mimi kwamba siwezi kuwa mkuu? Anakuambia unajua utamwacha wokovu. Wewe akakwambia nani wokovu na achika kiwepesi hivyo? Mwambie yako lazima mnaokoka kimagumashi sana. Muokolewi na yeye, yani mnaokoka kwa vitisho vitisho. Yeye anatakiwa wakati unakuja kuokoka, uje kuokoka ukiwa umeelewa injili. Sio kwa sababu umetishwa, kuna moto, masimba watakuja usiku kutafuna. Hiyo ni vitisho. Kuokovu manake accepting Jesus. Accepting manake nini? He has spoken, I have heard, nimeelewa, nimeamini, now I receive. Yes. My brothers and sisters. Yes. Greatness is at your door knocking. Amen. Ah. Yes, anasema hivi, tazama, nimesimama mlangoni na bisha hodi. If I can draw the attention of Jesus, knocking at my door, Jesus, knocking at my door. Do you think you words cannot knock at my door?
I pray in the name of Jesus. Amen. Good deals are coming. Okay. Yes. Anasema, I am the way, the truth, and the life. Yes. Jesus. Sindio? Yes. Hello? Yes. Mimi leo sina mambo mengi. I've just come to drop revelation for you. Amen. Nakupa kupa mambo mengi ya kuhangaika nayo wiki hii yote. Amen. Yani every time you meditate, unacheua moja, unakoma analo. Hata kama uko ofisini, kataraba, kalaba, ya tata. Umeelewa nachokisema? Yes. Yesu anasema tazama nabisha hodi. Atakeni fungulia nitaingia kwake. Huyo huyo Yesu anaitwa hivi, mimi ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo anaposema hivi, tazama nabisha hodi. Maana yake nani anabisha hodi? Njia inabisha hodi. Yes. Kweli inabisha hodi. Uzima unabisha hodi. Yes. Huyo huyo anasema nabisha hodi. Atakeni fungulia naingia. Anasema hivi, mimi ni ufufuo na uzima. Kwa hiyo anasema ufufuo na uzima anabisha hodi. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu nimekufungulia mlango wa moyo wangu. Yesu nimekufungulia mlango wa moyo. Leta njia zako. Leta njia. Namna ya kutoboa kwenye hii biashara. Nataka kuona njia zako. Nataka kuona. Namna ya kuinuka kwenye hii kazi. Namna ya kuinuka. Niletee njia zako. Niletee. Namna ya kunifikisha sehemu za heshima. Kunifikisha sehemu za heshima. Niletee njia zako. Niletee njia. Nipe Bwana njia zako. Nipe njia. Namna ya kutajirika. Namna ya kutajirika. Wewe unayo njia. Wewe unayo njia. Ya mimi kuiona hela yangu. Mimi kuiona hela. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naipokea njia leo. Pokea njia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Njia ya kuelekea kwenye ukuu. Naiona. Naiona. Njia ya kufikia maono yangu. Naiona. Naiona. Sitazuiliwa. Sitazuiliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Macho yangu yanaona. Macho yangu yanaona. Macho yangu yanaona. Nini natakiwa kufanya? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I will know what to do. I know what to do. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I will know what to do. I know what to do. Macho yangu yanaona. Macho yangu yanaona. Nini natakiwa kufanya? Nini natakiwa. Napokea njia ndani ya moyo wangu. Pokea njia ndani. Inakuja kama wazo. Inakuja kama lakini ndio njia Yesu ameileta. Lakini ndio njia Yesu ameileta. Maana yeye amesema. Maana yeye amesema. Anayajua mawazo yake. Anayajua mawazo yake. Mawazo alionayo juu yangu. Mawazo alionayo. Si mawazo mabaya. Si mawazo mabaya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea mawazo mema. Napokea mawazo mema. Mawazo mema ya Mungu. Mawazo mema. Juu ya biashara yangu. Juu ya biashara. Napokea mawazo mema ya Mungu. Napokea mawazo mema. Juu ya kazi yangu. Juu ya kazi. Napokea mawazo mema ya Mungu. Napokea mawazo mema ya Mungu. Juu ya future yangu. Juu ya future. Yeye amesema. Yeye amesema. Anayajua mawazo. Anayajua mawazo. Alionayo juu yangu. Alionayo. Si mawazo mabaya. Si mawazo mabaya. Ni mawazo ya amani. Mawazo ya amani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila wazo la uovu. Kila wazo la uovu. Lilo wazo la mtu yoyote. Lilo wazo la mtu yoyote. Kinyume na mimi. Kinyume na mimi. Nalipinga leo hii. Nalipinga. Na wazo la amani la Mungu. Wazo la amani la Mungu. Wazo la amani la Mungu. Wazo la amani. Linakaa kwenye maisha yangu. Linakaa kwenye maisha. Wazo la amani la Mungu. Wazo la amani. Linashinda. Linashinda. Mbele ya mawazo mabaya. Ndani wazo mabaya. Walionayo watu kinyume na mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mawazo mabaya. Kila mawazo mabaya. Wanayoniwazia. Wanayoniwazia. Kila mawazo mabaya. Kila mawazo mabaya. Wanayowaza juu ya kazi yangu. Wanayowaza juu ya utumishi wangu. Wanayowaza juu ya biashara yangu. Wanayowaza juu ya biashara. Leo hii. Leo hii. Ninayapinga. Ninayapinga. Na mawazo mema. Mawazo mema. Alionayo Mungu. Alionayo Mungu. Juu yangu. Juu yangu. Sema ee Bwana. Si wewe uliyesema. Si wewe uliyesema. Unayo mawazo mema. Mawazo mema. Unayo mawazo ya amani. Mawazo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea mawazo ya amani. Napokea mawazo. Mawazo yako ya amani. Mawazo yako. Nayapokea. Nayapokea. Mawazo yako ya amani. Mawazo yako. Nayapokea. Nayapokea. Kwenye biashara yangu. Kwenye biashara. Mawazo ya amani. Mawazo ya amani. Nayapokea. Nayapokea. Mawazo ya amani. Mawazo ya amani. Juu ya ndoa yangu. Juu ya ndoa. Mawazo ya amani. Mawazo ya amani. Juu ya kesho yangu. Juu ya kesho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Say I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Ninapokea mawazo ya amani. Napokea mawazo ya amani. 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 Yeye amesema. Yeye amesema. Tazama nayajua. Tazama nayajua. Mawazo. Mawazo. Ninayowazia ninyi. Ninayowazia. Si mawazo mabaya. Si mawazo mabaya. Ni mawazo ya amani. Mawazo ya kuwapa ninyi. Kuwapa ninyi. Tumaini. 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 Siku zenu za mwisho. Siku zenu za mwisho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Ninakataa kukata tamaa. Ninakataa kukata tamaa. Napokea mawazo ya tumaini. Napokea mawazo ya tumaini. Idea ya tumaini. Idea ya tumaini. Idea itakayoleta matumaini. Idea itakayoleta kwenye biashara yangu. Kwenye biashara yangu. Napokea mawazo. Napokea mawazo. Yatakayoleta matumaini. Yatakayonipa matumaini. Kwenye future career yangu. Kwenye future career. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mawazo. Mawazo. Yenye matumaini. Yenye matumaini. Kwenye kazi yangu. Kwenye kazi yangu. Kwenye kazi hii. Kwenye kazi ninayoifanya. Ninayoifanya. Napokea mawazo. Napokea mawazo. Mawazo yenye matumaini. Mawazo yenye matumaini. Ndani yake. Ndani yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mawazo ya amani, mawazo ya amani yenye kunipa tumaini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anything contrary to my future, kwa jina la Yesu, it is broken now. Any wall against my life, it is broken now. Any wall ahead my future, is broken now. Ukuta wowote uliokaa mbele yangu ili kuzuia picha ninayoiona isitimie, pasuka, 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 pasuka. Nimeona a great future kwa jina la Yesu. Chochote kinachozuia hii future ndema isionekane kwenye maisha yangu, leo hii I break that wall. Katarabaka yaba. I break that wall. Kalibaraka baya. I break that wall. Shada palaba. Rakotosha. Rikota bashuti. Niwasikie watu na ndoto zao. Watu na ndoto zao. Ipambanie ndoto yako. In the realm of prayer. Ipambanie ndoto yako. Saliga. Patoria. Kastaliga. Parogalida. Zetariga. Parosha. Pray, my sister. Your dream is true. Your dream is not a lie. Your picture uliyoiona sio ya uongo. God can afford it. God can afford it. God can afford it. Jehovah can do it. Halibara, telibaroja, call upon his name. Amesema niite, nami nitakuitikia. Call upon his name. He can afford it. He can afford it. Shalabala. Toli gabarea, teli balaga baya, toli gabara, shale, sola gabara. Tila balita, tila balote,
paka la kude isaria toria kala telia kota rata ribaba yandubasu elipandiba yebolumane tandu eliteta litofulu eladu karaba yakodi aropaluda rakoja iraba tarobara kadi arobandigo toronde irondi balozo Believe your own prayers. Never underestimate your prayer. Believe your own prayer. It's happening. It's happening. It's happening. It's happening. It is happening. It is happening. It is happening. It is happening. Rina Mandaliga Batai. Rikso Patataliga. Jelina Mahasuria Baradia. Rikata Patapaladia. Yekata, Serega Bataladia, Rina Mazulia Baradia, Jelika Patala Bagado, Chataladia, Jelika Patala Maka Seketeaba, Ricate la Mante, Jeliga, Sete, Rapate Patalaba, Rica Patala Patela Baradia, Jelekete Patura di Gabado, Ricana Mandi la Baradia. Jeleda Ketea Sekita Baradia Jelemani la Gira Baradia Rakatamade Parade Jaleda Masatela Baradia Rikata Patapadiga Shatarada Patasetea Rikatila Batoria Shalida Esatia Lelamani la Batalia Rikapatali la Batoria Risate Kepatai Yekatata Patala Listen to this. Yes. Listen to this. Philippians chapter number 2. Yes. Philippians chapter number 2. Yes. Listen. Do you believe when we are born again, Jesus Christ enters in us? Yes. How many of you believe that? Hallelujah. Kwamba tukiokoka, Kristo anaingia ndani yetu. Yes. Isn't that what we are preaching on, or preachers are preaching? That when we are born again, Jesus gets in us. Yes. Yesu anaingia ndani yetu. Yes. Tunapookoka Mungu anaingia ndani yetu. Yes. Kwa Yesu Kristo. Yes. Isn't that we have been taught? Yes. Isn't that evangelists are preaching? Yes. That mpokee Yesu moyoni mwako. Yes. So when we are born again, Jesus anaingia ndani yetu. Yes. Literally. Mm. That is the faith of Christianity. Kama hakuna Mkristo anayeamini hivyo, then you are believing in another religion. Yes. But Christians, we believe. Kwamba Kristo anaingia ndani yetu. So from the moment we are born again, it's not as we think. Sio sisi tunaoanza. From the moment you accepted Jesus, yes, this is the reason why. This is the reason why you hate small things. You are not okay when things are getting smaller. Yes. Or when things are getting weak. Or when things are not going well. Because you're not called to that. You are called into bigger things. Yes. Anayetaka huo ukuu sio wewe. You may not look for fame, but it is in you. Yes. It is a seed. It is a seed. Ni mbegu yake ya ukuu amekuwekea ndani yako. Yes. The seed of greatness. Seed of greatness is in you. Wewe ni mtoto wake. Tunapomwimba, he is a great God. Do you think he will bear small things? If he is great, then we expect anazaa vitu vikuu. I refuse to be small. I refuse to be small.
I refuse to be small. I refuse to be small. Sema kama wewe baba yangu ni mkuu. Kama wewe baba yangu ni mkuu. I refuse to be small. I refuse to be small. And today in the name of Jesus. And today in the name of Jesus. I call upon all the greatness. I call upon all the greatness. In heaven. In heaven. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command doors to open. I command doors to that open. That will make me great. That will make me great. Things to happen. Things to happen. That will make me great. That will make me to great. Business to sell. Business to sell. That will make me great. That will make me great. Mashamba yatoe mazao. Mashamba yatoe mazao. Ili niwe mkuu. Ili niwe mkuu. Biashara zilete faida. Biashara zilete faida. Sitakazo nifanya niwe mkuu. Sitakazo nifanya niwe mkuu. Kazi yangu ilete maana. Kazi yangu ilete maana. Ipate heshima. Ipate heshima. Na ukuu uonekane. Na ukuu uonekane. You have not called me into smallness. Umeniitia kwenye ukuu. Umeniitia kwenye ukuu. Haujaniitia kwenye udogo. Haujaniitia kwenye udogo. You call me into greatness. Call me into greatness. That's where we are called to. We are, that's how we are called to become. Yesu anasema kazi nizo zifanya. Naam, kubwa. Kubwa zaidi ya hizi. Mtazifanya. Maana mimi nakwenda kwa baba. His departure was a license for us to do great things. Yes. Sema, I refuse to do small things. I refuse to be small things. Greatness is in me. Greatness is in me. Is in my hands. Is in my hands. Is in my mind. Is in my mind. In the name of Jesus. In the name of Jesus. No matter what is happening now. No matter what is happening now. The power. The power. Is there. Is there. To cause things to happen. To cause things to happen. It doesn't have to be all well. Yes. You can start bad. Lakini yeye kuingia ndani yako. Yes, kuingia kwenye maisha yako. Yes. You can start anywhere. Tell your neighbor you can start anywhere. You can start anywhere. And be anything. And be anything. Lakini Yesu atakapoingia. Yesu atakapoingia. The story has changed. The story has changed. It is called grace. It is the story of grace. Yes. So that no man should boast. Yes. So that every man should depend on him. Kwa nini Mungu anaita neema? Anaita neema kwa sababu anataka kudhidhaifisha au kuvionyesha havina maana vyenye nguvu ili avipe nguvu visivyo na maana. Yes. It is by grace so that every man will depend on him, not their ability. Grace is this. A person comes and you never expected. And he offers, or she offers, a hand of help. Yes. That is an angel. You're gonna... Na... Pokea... Reporti flani. I was a little bit disappointed, but I... Nika... Nishietu kuambia... Viongozi, kwamba... This is a result of lack of faith. We don't believe what we preach. We don't believe what we hear the man of God preaching. Napomwona Asha, mwana kwaya, au sijui protocol, anaenda mahali, anawatafuta tafuta watu, anawapigia pigia watu simu kuwaomba msaada wa hela, kana kwamba how facilitated, you know. You look at it and you say, it's a lack of faith. It's nothing else. Na wengine hata sio lack of faith, ni tabia mbaya tu. And it's a character that is not built on faith. We never started into greatness. We were small, but greatness was in our picture. Hear me, people of God. Dar es Salaam hakuna maisha. Kama kungekuwa na maisha kila aliyeko Dar es Salaam angekuwa na maisha. Ila walio na maisha unaowaona waliotoka shamba wakafanikiwa Dar es Salaam grace. Yes. Narudia tena. Kuna watu wako Morogoro kule. And they are successful. Very much successful. Yes. Kuna watu wako Mwanza. They are very much successful. More walioko kuliko walioko Dar es Salaam.
Ndio maana uliye tuna Dar es Salaam sio kuna maisha. Location doesn't matter. What matters is what you carry inside you. Yes. With the grace of God, unaweza ukaenda Iringa and ukawa the billionaire. Asas, hayuko da. Asas yuko Iringa. The largest milk industry. Single-handed. A vision of a man. He started there. When you have the picture, then you need divine power to take you to the picture. Kwa sababu hapa katikati, between ulipo na picha inakupeleka, hapa katikati, you need divine strength. Kwa sababu hapa katikati, pana serious war. Mgeo kenja ni akwambia askari, achagui vita. Askari, achagui vita. I was telling one of my daughters, I said, you're telling me all this and you're calling yourself, I'm a Christian. I'm a daughter of Jesus. Mi kama ningekuwa mtoto wa Mungu, nisinge yapitia ya ngambia, no. No. You are doing it very wrong. Alikuwa ananielezea jinsi ambavyo, ameishi na Mungu kwa uaminifu. Jinsi ambavyo amejitunza mbele za Mungu. Alafu jinsi ambavyo, akapata mtu ambaye amedisappoint maisha yake yote. Amejitunza binti. Mume aliyemuoa ndo aliyemtoa bikira. Lakini amekuja kuolewa na kitu cha ajabu kabisa. Hapa ananiambia hivi, "Pastor, mimi nimejitunza kwa Mungu, nimemjua Mungu nikiwa in teenager. When I was very young, I stayed with the Lord until when I was married. I never mixed up myself. Mungu nimemkosea wapi?" I told her, "Unakubali kabisa kwamba wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu?" Anambia, "Ndio, mimi ni mtumishi wa Mungu tangu nikiwa mdogo." Nikamwambia, "Yes. Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Akuchagua wewe uwe mtumishi wake. Hauchagui place of assignment." Yes. If you can hear me. If you can understand me. Yes. You don't choose a place of assignment. Wewe unajiita ni mtumishi wa serikali. Maana yake serikali iko na mamlaka juu ya wewe. Sindio? Yes. Rais anaamka asubuhi, aliyekuwa pangani yuko Muheza. Sasa mimi mpangani nishaji establish sana jamani. Nishakaa vizuri. No. Zainab utakuwa pangani. Yuko pangani. Yuko Muheza. If men kama serikali za wanadamu zinaweza zikalocate watu namna hiyo. Nani ajuae kama pangani labda alikuwa na marafiki zake na ndugu zake. Ninyi mmeona jana watu wameteuliwa, wako wilaya, wamehamishwa wilaya. Sindio? Yes. You ask yourself, what if kula likokuwa amesha establish mifumo yake vizuri ya maendeleo? A soldier does not choose a battle. Yes. Acha kutafuta sympathy. Acha kutafuta sympathy. Get geared. See? Yes. Nisikia nisho kusema? Yes. Kila aliyepewa assignment na bosi wake, anamuamini bosi wake kumsupply kila kitu necessary atakacho kihitaji kwenye eneo la assignment yake. Kama saa hizi umemwamini Kristo, umemwamini Yesu na umepitia pito fulani gumu katika imani yako, haja kukatisha tamaa, haja kudisappoint, haja kuacha. Kazi yako ni kumuamini yeye aliyekuruhusu pita pa upite kwamba ata supply whatever necessary. Yes. Kama aliamua yeye tupite njia ya jangwa. Yes. I will believe him. Yes. To supply water in the desert. Yes. I'll believe him to supply bread in the desert. Hallelujah. Amen. Say, I believe in God. I believe in God. Najirudisha nyuma. Unapomtegemea Mungu na kuangalia wanadamu, unajirudisha nyuma. Unapoangalia wanadamu, hata kiwango cha prayer kinapungua. Unashinda sana kwenye mitandao kuliko kwenye prayer. Unawaza, unaingia ibada, unawaza, pale nimuone nani nimpige hela. Nimuone nani nimpige hela. Umekaa kijanja janja tu. And you call yourself Christian. Tungekuwa tunaishi hivyo, watu wa Mungu. Tungekuwa tunaishi hivyo, tusingefika hapa. We chose our eyes to look up to God. Yes.
Tatizo hao unaoomba na wenyewe hawana vifua. Wanakuanika asubuhi kweupe. Na Mungu anafanya kwa makusudi kabisa ili ujue watu sio watu. Yogia anamwambia watu sio watu. Angalia mahali unapoenda kumwaga moyo wako. Utaishia kusema yani mimi nilimshikisha fantasy langu, amenichafua sana, amenianika sana. Wewe ulishindwa kubeba tatizo lako. Unaenda kumwambia yeye, yeye ataweza kulibeba? Acha mtoto wa watu alimwage. Mbona jirani yako amenuna? Ndio hivyo. Tumwamini Mungu, tutamaliza baada salama tu. Why do I say this? I'm saying this watu wa Mungu, to train your heart. Yes. Total dependence on God. Yes. Do you know why we give? Okay, let me tell you personally. Do you know why I give? Na wakati mwingine nasemaga hapa kabisa where I give. You know why? So that you can even go and inquire. Ili akisikia akwambie ni muongo akufanya. Do you know why we give? We give because we don't believe on what we have at the present. We want to God to supply to us supernatural supply. Yaani kuna mavitu ambayo Mungu anayo hayaonekani kwa macho. That's what we are looking for. That's the reason of giving. Giving is to expect the divine hand of God, not yes. man's hand. Hautakwama. Amen. Kwenye haya maisha hautakwama. Amen. Ndio kwenye neno lako mtikisa niambie ndugu. Ndugu. Usimwangalie mtu. Mwangalie Mungu hautakwama. Watu watakuanika. Never have one person that you say, "Aya ni unajua hata sema la kwangu wewe." Wewe. Huwa yanabana. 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 Pa. Watu wanasalitiwa na watu wanaolala nao vitandani. Mtu analala chumba kimoja, wake mwandani anamzunguka upande wa pili. Sembuse wewe uliyekutana naye ibadani. When you have a vision. Yes. When you have a picture. Yes. Jifunze. Robo tatu wetu hapa sisi ni vijana. Yes. Wote tuna mandoto ambayo tunatamani yatimie. Yes. Ukishakuwa na ndoto yako, jifunze kuinyanyua mbinguni. Yes. Father, this is what I believe. Amen. You see? Dream as much big as you can. Yes. And after dreaming, tell God your dream. He can afford it. Amen. Not everyone you'll share with the dream. Na rafiki yangu huyo mmoja, rafiki yangu sana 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 sana. Siku moja aliniambia, mtumishi wa Mungu, na ndoto fulani hivi, mimi ninavyojiona naweza kufanya kitu hiki. Yaani ukinipatia msaada wa hiki kitu, nimetoboa. The day aliyoniambia ndo the day ambayo sikuwa nacho alichoniomba. And I know why. Because God wanted to train that friend to look up to God. Geukia jirani yako, ambie dream big. And tell God your dream. And tell God your dream. He can afford it. He can afford it. Mention to him anything. Tell him anything. Asema, call me and I will show you. Call me. Call me and I will show you. Yes. When you call me, asema, I will answer. Yes. Hi. You know, the way he has put it in English is very beautiful. Asema, call unto me and I will answer. Kuna mwingine ukimpigia ana mute. You get what I'm saying? Aje say, call unto me and I will block you. You see? Mtu anakupa namba yake, anambia, "Hii
ndio namba yangu. Sisi mmekutana hapo. Yuko excited, anatoa business card yake. You will call me, okay? You will call me. Anapiga. Ukipiga, asa, ah, huyu nani? Ah, huyu naye bwana angenitulia kidogo. But God can receive all these thousand calls. Yes. Ngeokije na kwambia tena ulimpigia nani? Sikizi yani nikimpigia hapokei simu zangu. Nikimpigia hapokei simu zangu. Nikituma message anani blue tick halafu hajibu. God will not only blue tick you. God will answer. And after answering, he will show. Call unto me and I will answer. Yes. And I will show. Tumejivunia wanadamu kwa muda mrefu sana. Yes. Ujasiri wetu umekuwa juu ya watu kwa muda mrefu sana. Yes. I have so and so. I have so and so. I have so and so. This time in the name of Jesus. Amen. Hebu mjaribishe Mungu tena. Amen. Nasema mjaribishe Mungu tena. Amen. Dhamira ya mahubiri ya mchana huu leo. Yes. Ni kurudisha moyo wako kwenye kumjaribu Mungu tena. Amen. Kumwamini Mungu tena. Amen. Jo Kenya anakuambia try God, he is still worthy of your trust. My God is still worth it your chance. Try him again. Hallelujah. Amen. Sema baba najua utanikatisha tamaa. Baba nafutisha tamaa. Kwako wewe sitakata tamaa. Kwako wewe sitakata. I will not be disappointed. I will not be disappointed. Say in you, I will not be disappointed. I will not be disappointed. It is good to help people money when you can. Siku moja nilikuwa namsikiliza Brother Joel na Nauka na zungumza kwenye one of his speech. Akasema hivi, moja ya watu wengi wanaokufa kwa haraka sana duniani ni wale ambao familia imewageuza kama Mungu. Kila ukiwaza kitu fulani, kila ukiwaza big project, kuna mtu unamwaza. When you do that, you are turning slowly that guy to be God. And you know what? This is the reason why watu kwenye baadhi ya familia huwa wananyanyukaga, halafu wanashangaa ghafla wanashuka. Ghafla wanaharibikiwa. Ghafla wanaharibikiwa. Ghafla wanaharibikiwa. Na hata wewe kwenye nyumbani kwenu, the moment unajifanya wewe ndio Mungu, God will dry you. Kwamba wewe ndio Jehovah Shaddai of your house. Listen to me. Every El Shaddai shall die. If you wanna be you are the El Shaddai of your house, God will dry you ili arudishe familia yako kwenye kumtegemea yeye. Sometimes wakikuomba milioni 6, wape 3. Wakiomba milioni 10 na unaweza kabisa kuwapa, wape 8. Mbakishie Mungu sehemu ya kuwa, ya cha kufanya. Mnanisikia nyinyi watumishi wa Mungu? Huu ni ushauri wangu binafsi. Yes. Kwako mpendwa. Kwako mnani? Mpendwa. Even if you know hiki alichoomba baba, mama, shangazi, mjomba, I can afford it. Please put a place of God. I know exactly I can supply this. It's just 9 million. Ni milioni 9. Peleka 7. 2 waache wamlilie Bwana. Ili waseme hivi. Unakumbuka ile leo uliyotupa? Tunamshukuru Mungu akatuongezea na nyingine. Tatizo lako unataka kutoa utukufu wote. This is why unaona hela yako haijawahi kutosha. This is why mnapataga vitu na mwelewi vimeishaje. Mungu anahakikisha kinaisha kabla ndugu zako hawajakuomba. Avoid taking the place of God. Avoid taking the place of God. This is the reason wanaume wengi wanaohonga wanaishia kufilisika. Sio kwa sababu ni wazembe. No. They wanna show a person kwamba we lete mradi wote mimi nitakupa hela. Hey my friend. You're not Jehovah. Kuna kautulivu fulani kametokea katikati ya ibada. Na mimi nimekaelewa. Mungu yake jana anakuambia greatness is necessary. Greatness is necessary. God will not be praised by smallness. God will not be praised by heshima ya Mungu haiwezi kuja mjini kwa sababu ya sisi kuwa wadogo, sio sifa.
kuwa wadogo wadogo wanyonge wanyonge sio sifa. Yes. Sio sifa. Sio sifa. Mungu na atupe hukumu. Amen. Nasema Mungu na atupe hukumu. Amen. Naona hawataki. Nasema Mungu na atupe hukumu. Amen. Nasema kule nje Mungu na atupe hukumu. I love that. Nasema Mungu atupe hukumu huko nje. Huko ndani waacha waendelee na kuona utulivu na kula AC. Nasema huko Mungu na atupe hukumu. Amen. Wherever you are listening to from. Yes. In the name of Jesus. Yes. May God make greatness to come to our life. Amen. Sema baba hautatukuzwa na vitu vinyonge. Baba hautatukuzwa na vitu vinyonge. Make me great. Make me great. Nijibuni mimi watu wa Mungu. Yusufu alisifiwa na Mungu alisifiwa kwa Yusufu kwa gerezani. Hapana. Mungu alisifiwa kwa Yusufu kukaa kwenye nyumba ya Potifa kama houseboy. Hapana. Mungu alisifiwa wakati gani? Alipopanda kwa mfalme. Yusufu hakuwahi kusema hivi. Potifa, Mungu atamuonyesha Potifa jinsi ambavyo Yusufu anaweza kufanya kazi. Yusufu hakuwahi kusema hivi. Mungu atamuonyesha askari wa gereza jinsi Mungu anafanya kazi. Yusufu alisubiria atakapoitwa kwa mfalme. Yes. Watch when he was before the king. Yes. And then he said, God will show the king the meaning of the dream. Amen. Why? Because that was the platform. Yes. That was the platform. Musa alipokuwa kijana kwenye nyumba ya Farao, he had access of the whole the army. Alikuwa ni mkuu ndani ya nyumba ya Farao. Alikuwa na heshima ndani ya nyumba ya Farao. But God made sure kwamba this young man will not use this physical army to deliver these people. I will take him to the wilderness miaka 40. Nitampukutisha sehemu yake yote aliyonayo. Nitambakisha na fimbo tu. And then Musa anakuja kuulizwa. Musa, una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Itupe chini. Pam. Fimbo nageuza kuwa nyoka. Yes. Yokote. Pam. Fimbo ulikuwa fimbo. Anambia sasa, nenda kwa Farao. Now he is going to Farao without an army, without no one, but only stick. That little idea. Utaitupa chini. Yes. Mungu ataigeuza kuwa nyoka mwenye faida. Amen. Itaumeza umaskini wote wa familia yako. Amen. Nasema that little idea. Yes. Will swallow every poverty in your house. Amen. Do I have anyone who is believing tonight? Hallelujah. Jioni hii leo kuna mtu yote anaamini ninachokisema. Amen. Doesn't matter how dry the stick was. The power of God was powerful enough to make the stick roll like a snake. Yeye mwenye uwezo wa kugeuza fimbo kuwa nyoka katika jina la Yesu anaweza kugeuza kiaidia chako kidogo. Yes. Kuwa kitu cha maana chenye kukupeleka kwa wafalme. Amen. Kwa jina la Yesu Mungu akakuheshimishe. Amen. Kwa jina la Yesu akili yako ilete matunda. Amen. Kwa jina la Yesu mawazo yako yasiwe madogo. Amen. Kwa jina la Yesu mawazo yako yakawe ya amani. Amen. Yenye kukupa wewe good future. Amen. Say loud, I have a good future. I have a good future. Because I serve God. Because I serve God. Who has a good future for me? Who has a great future for me? Na tofautiana, mimi nategemea wengine huko. Future zao nani anazo? But I know my God. He says I know the thoughts that I have for you. Yes. They are good thoughts to give you a good future. Yes. He has a good future for me. Yes. He has a good future for me. I will never be ashamed. Amen. My future shall be great. Yes. Say louder, my future shall be great. My future shall be great. Where I am going is greater than where I'm coming from. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Zamani wewe unaona ulikuwa unachaguliwa nguo za kuvaa na mama yako, lakini siku hizi unaamua mwenyewe na vibe. Yeah, where we are going is greater. You shall not be small. Amen. Ngokee nakwambia nategemea sana mchungaji wao huko anamwambia vitu gani, ila wakati anatuambia we shall never be small.
Anasemaje mchungaji wenu? Huh? Never be small. Imagine those are the thoughts you are going with in your business tomorrow. That whatever is going to happen, huto tujui sina tutengeneza. I don't know how, but I shall never be small. Yes. Haka kaduka ni kadogo. I don't know how, but I shall never be small. Haka ka idea niko nako ni kadogo, but I shall never be small. Sema, I have greatness in me. I have greatness in me. Na greatness kazi yake ni Mungu anatupa silaha ya ku influence majority kwake. Mungu anatupa silaha ya kuvuta wengi kwake. Ukiwa mzembe mzembe, usiyefaa, usiye na maana, maskini, kapuku wa kutupwa, hamna atakaye kusikiliza. We define missions, my friend. Yes. We define missions. Yes. We want to preach this gospel until Jesus is head in the places of Hannah. Yes. Ndio kile nako ukuu utafuti wewe. Ukuu utafuti wewe. Yeye ndo anautaka. Yeye ndo anautaka. Wa Filipi sura ya 2. Yes. Kuna mtu mkuu mndani? Amen. Na aseme amina. Amen. Nisikie matajiri wakisema amina. Amen. Imani hii ni kwa ajili tu ya wale watu wakuu mndani. Naomba wakuu wote niwasikie wakisema amina. Amen. Ile amen ya maskini nitahitaji, lakini nataka kwanza matajiri ndio waseme amen. Amen. Watu wenye foundation za kusaidia watu wengine waseme amina. Amen. Watu wenye foundation za kuwapa watu wengine mitaji waseme amina. Amen. Watu wenye maduka yanayojaa wateja mpaka wanafurumia kwa nje waseme amina. Amen. Hallelujah. I told one of my daughters, as long as I'm still in town, let no one scare you. Yes. Let them talk whatever they want to talk. Yes. Let them say whatever they want to say. Keep doing it, baby. Keep doing it. They are doing this and this and this. Yesterday I saw this. Relax. God is winning with you. Oh, yes. Nasema hivi. Naongea kama mtumishi wa Mungu na sijui ile neno la ajili ya nani. Wateja watafurumia kwenye duka lako. Amen. Kutakuwa hakuna utaratibu maalum wa kuwaweza. Amen. It shall be well. Yes. It shall be well. Amen. It shall be well. You don't touch what belongs to me. Because what belongs to me have been given by the Father. Oh yes. Wewe ujaja hapa kwa sababu umejisikia. Mungu ndiye amekusukuma uje hapa. Yes. Una mambo mengi sana ya ujana angeweza kukuzuia huko. Yes. Lakini the grace has brought you here. Amen. This same grace will sustain you. Amen. I said the grace of God will sustain you. Amen. Kwani waulize swali. Kwani mjini hapa hamna makanisa mengine? Hamna wachungaji wengine? Hamna waumini wengine? Kwa nini watu wanahangaika na waumini wapiti? Kwa nini waumini wapiti inaonekana wanawaumiza watu? Tulia, nyinyi mnang'aa mtaani huko. Yes. Go and be successful in the name of Jesus. Amen. Usifanye vitu vidogo. Hallelujah. Usifanye vitu vidogo. Yes. Start small, have dream big. Oh yes. Start small, have a plan for greatness. Amen. I know exactly where I'm supposed to be, but I can start small. Yes. Yogi anamwambia ni swala la muda tu. Alafu sasa hivi sio swala la muda tena. Huko duniani wanasema ni swala la muda. Ila huko kwetu. It's not about time.
is about the hand of God. Sio swala la muda, ni swala la Mungu. Yes. Swala la Mungu. Atakaye kuzuia wewe. Yes. Akae na Mungu kikao. Wabadilishe matamshi haya. Yes. Labda kama sijaitwa. Mimi nakutuma kafanye chochote mjini. Amen. Wa Filipi. Yes. Sura ya pili. Yes. Watu wanachukulia poa, yani tumuonekano wetu unafanya kama tunaonekana kama namna gani. Kwa hiyo mtu anahisi atuombi kihivyo. Unaelewa? Atumwamini Mungu kihivyo. So they think like we are pretending. And then when God start answering, then they are shocked. Kwa sababu muonekano, mgeukie na kwambia muonekano wako huu. Unawapa watu mashaka kila siku, muokoka kweli wewe? Unafikia tunajizungumzia mimi? Naanza kuzungumzia wewe, mtu wa Mungu, muonekano wako unawapa watu mashaka. Lakini usipate pressure, keep coming. God, tumwachie Mungu kuwaelezea. Usijieleze sana. Mpe Mungu nafasi ya kuelezea watu kwa matukio yanayoendelea maishani mwako. Yes. Sema baba waelezee. Baba waelezee. Nipe dili lingine la biashara. Nipe dili. Nipe tenda nyingine waelezee. Nipe tenda nyingine. Waelezee ukiingia kwenye maisha ya mtu huo unafanyaje fanyaje. Haleluya! Sema Jehovah show them, show them. Jehovah show them. Hallelujah. Amen. Sema Jehovah show them, explain to them. Ofisini watu wanakaa kae kae. Ushawahi kuona hiyo wakubwa wako wakaza hivi? Kwa kweli kwa hili swali tukio tumeshakufukuza. Hata sisi hatuelewi kwa nini tunaendelea kuwa na wewe. Aha, Jehovah is explaining. Yes. People supposed to say we don't understand where he gets all this confidence. If people can understand where things are happening or how things are happening, then it's not from God. Nieleze mimi bikira anachukuaje mimba? Na hajawahi kulala na mwanaume. Ujue nyinyi watu wa Mungu, Yesu wetu tu mwenyewe tunayemwamini huyu. Kaja kimaajabu ajabu. Alafu wewe maisha yako yanakuja kawaida. Huyu mama atakuwa anaelewa au amepumzika? Unaelewa mama eti? Amen. Anaelewa amesema. Hallelujah. Ujio wa Yesu tu wenyewe umekaa kimazabe mazabe, yani ile story ya Yesu kuzaliwa uielezee kwenye magazeti ya leo. Uende Klaus pale. Wewe ndio Yesu sasa. Tuambie, bwana umezaliwaje? Bwana mimi mama yangu alikuwa bikira, akachukua mimba. Alafu mimi ndo nikazaliwa. Kama naona comment za waje. Lakini mimi leo nikija hapa nikasema hivi jamani, kama mnavyoona niliwaambia mimi ni mtoto wa mzee Kapola, lakini niwadanganya. Mimi kwa kweli ni mama yangu alichukua mimba kwa uwezo wa Mtakatifu. Nikazaliwa. Watu wanasema ajifanya Yesu sasa. Kwa hiyo wanakubali fact ya kwamba Yesu alizaliwa na bikira. Yes. Kwamba uwezo sasa mchakato haujui kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu ulikuja juu ya Mariamu. Afu nguvu za Mungu zikamfanya Mariamu tumbo lianze kujaa. Eti ghafla Mariamu ana mtoto tumboni. Hajawahi lala na mtu. Wamekubali. Lakini kama biashara yako ile ndogo sasa hivi imekuwa ya kimataifa, wanakataa. Mungu ataanza kufanya vitu kwako siku utakayosema hivi, Mungu, mimi hofu
hii wasiwasi wa kujieleza kwa watu sina tena, we fanya. Then you will see how crazy God is. God can be crazy, my friend. He can decide to be crazy. Kuna siku anaweza kwenda kupigana. Katikati ya mapigano, Mungu alipoona watu wake wanazidiwa, Biblia inasema Mungu akiwa mbinguni akaanza kushusha mawe. Yani God mbinguni anachukua mawe, anatia, anatandika watu. Yani kwa huku duniani wanazania wanapigana na watu wanaoonekana. Kumbe Mungu mbinguni, my God. Cheche wasomee. Tuondoke wa Filipi kwanza. Achana na wa Filipi. Ngoja nikupeleke kwenye mawe. Ili ujue kwamba Mungu anaweza akafanya biashara na mtu watu wasione. Dada, kuna viume ambavyo havionekani vinafanya kazi na watu. Vinaweza vikaja nyumbani kwako kimya kimya, vikaiweka hela mahali. Alafu unafungua sawa hivi. Yaani he, siwejawahi kukumbuka mimi hii hela. Wewe hujawahi kuikuta hela mahali ambapo hujawahi kuanza kama uliwahi kuiweka. Yes. Sasa he. Ni nani unafikiri uyaiweka shangazi yako ile? Mungu aliamua kukutoa kimasomaso. Na kwa sababu unaamini kidogo, ndio maana akaweka bukuteni tu. Lakini kama moyo wako ungekuwa unaamini mbali, ungeikuta milioni bali. Yes. No. Let's talk the truth. Wewe okay, naomba nitafute watu ambao umewahi kukuta hela mahali ambapo hukumbuki ni lini uliweka. Wangapi? Kabisa hela hii hapa na hukuwahi kuiweka hapo. Kila ukijaribu kukumbuka sasa sijawahi kuiweka. Now nikuulize swali. Let's say labda ulikuta okay. Wewe ulikuta shilingi ngapi? Ngapi? $200. Eh, wewe? Hebu sasa wewe ngapi? Lakini wewe? 300, 500, eh? Wewe mama pale? 40. Wewe? 120. Wewe? Wewe? Now, tukubaliane. Kama wewe unaweza kukuta 300, 400. Unajua ukisimama hapa kuelezea vijamani nilikuta 300 sasa. Kanisa linadanganya lile. Angalau nanyi mtaingia kwenye headlines kwamba mnawadanganya watu. Ndio kile ninakwambia, what you cannot afford to somebody else, it is his daily life. Yaani kwako ambacho ni ndoto au unaona ni jambo lisilowezekana, kwa mwingine ndio staili yake ya maisha. Umewahi kuziona ndala malapa hizi? Kuna mahali hivi vindala vya wadada hivi, yani hivi lapa hivi vidogo hivi, sendo vindala. Kuna brand zinauza vile visendo vindala milioni 18. Visendo vindala. Hata kwa sababu umezoea kwa bazu kitu Karume. You think everybody lives there? It pressures people. Na akili za watu wengine zinafikiri kwamba hayo maisha ni ya pastor peke yake anatakiwa ku afford. No way. That life is for you guys. Yes. Life, expensive life angekuwa nayo au expensive trousers au t-shirt angefanya msanii wa Bongo Flava, it could be normal to them. And then watasema hivi, kwa sababu yule ni msanii anafanya biashara. Fine. Wale watu wanaochukua hela zao wale ni mabenki wale? Hapana. Ni mameneja wa benki? Hapana. Utagundua most of time wazania wa Bongo Flava they perform around people ambao ni masela wana hustle town. Masela wametoa bukuteni zao. Juzi nilikuwa uwanjani pale. Mtu mmoja amenitafuta paka ndaka kulia. It's just a young man. Sijui kama yupo hapa. Just a young man. Actually two young men. Mmoja aliniletea perfume. Mwingine aliniletea sijui nini. Aniambia, "Pastor, this is worth 15 million. It's just a gift for you. You have changed my life." Not everything we buy, my friend. Nawaambia gaumu kila siku, we don't buy everything. You can decide to trust God and to give you things that you have never expected. Yes. Juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Rais Mama Samia anaojiwa na citizen, watu wa mwananchi. Anasema hivi, "I have never dreamed to become a president." Kwa maana gani? I have never paid anyone to become a president.
I've never fought to become a president. I just received a call. Nimeitauliwa na chama changu kwa mgombea msaidizi. Boom, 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 boom. Mheshimiwa Magufuli amekufa. Boom, the president. I never fought. Kwa hiyo kama kuna mchakato wake wa kupigiwa kura, labda 2025 akiamua kugombea. No, hapo maybe apambane kupata kura. But all this way, she never thought. Kuna watu ni wakuu wa wilaya huko kwenye wilaya zetu, wakuu wa mikoa, ni mawaziri. They've never thought or dreamt to become. Not everything people have. This tells you. Hii kuambie kwamba mambo haya tunayoyahangaikia duniani yapo tu. Yes. Kaa na Mungu tu sawa sawa. Sasa inamaanisha hao walionavyo wamekaa na Mungu sawa sawa. Mm-mm. Fact tu ya kwamba hata kama hawajakaa na Mungu sawa sawa, ikuambie hivi. Vipo tu. Hata asiyefaa anaweza akafaa. Yes. Vipi sasa kama ukaamua kumwamini Mungu? Do you think what God can afford with you? Mlango wa mema ukufungukie. Amen. Nasema mlango wa mema ukufungukie. Amen. Hatujasoma kwenye Biblia sisi tukaona Hajiri na mwanae wako jangwani. Hawaoni kisima. After some time wanakutana na malaika. Kisima kiko mbele ya macho yake. So all this time wanahangaika, wanasema tunakufa kwa kiu, kumbe the well was still there. Nani ajuaye kwamba fedha iko hapo hapo around you, but you don't know. May God open your eyes this week. Amen. Nasema God will open your eyes this week. Amen. My God will open your eyes to see favor. Amen. To see opportunities. Amen. Kitu nilichokutamkia wiki hii, nimekuambia hivi. Wiki inayoanza kesho, you shall draw necessary attention. Amen. Kuna watu watakufuata, hatukujua kama unajua hili, hatukujua kama unaweza kumiliki hiki, hatukujua kama unaweza kuwa na hiki. Haleluya. Baba wasomee uone Mungu anapigaga na mawe. Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 8. Yoshua ni mwanadamu mwenzetu, watu wa Mungu. Yes. Alienda kupigana vita. Soma baba. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Aya, okay. Sura ya ngapi unasoma? Sura ya 10. Mstari wa ngapi? Wa 8. Anza mstari wa kwanza. Basi ikawa hapo Adoni Sedeki, mfalme wa Yerusalemu, aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuharibu kabisa, kama alivyoufanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo hivyo Ai na mfalme wake. Na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israel, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mmoja wapo. Tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Umeona? Yes. Wa Gibeoni walikuwa ni mashujaa. Yes. Lakini walipoona wana wa Israeli wakaogopa, wakatumia akili, wakaenda wakafanya nao amani. Mnawakumbuka wa Gibeoni na historia yao? Yes. Mnawakumbuka wa Gibeoni na historia yao? Yes. Anasema ni mji wa mashujaa. Walipoona wa jamaa wameipiga Ai, wamepiga Yeriko, akasema we cannot afford. So what do we do? Wisdom. Yes. Basi kwa hiyo Adoni Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Oham mfalme wa Hebron, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuth, na kwa Yafia mfalme wa Lukishi, na kwa Debir mfalme wa Eglon, akiwaambia, haya kweni mje kwangu mnisaidie tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano na ya amani pamoja na Yoshua mwana wa Israeli. Ndipo hao wafalme watano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebron na mfalme wa Yarmuth na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Eglon, wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga marago yao kinyume cha Gibeoni na kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgal maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja. Kwa hiyo wafalme wote wameungana. Yes. Watu wanashindana wewe. Yes. I give someone this word.
ni vile tu sio vizuri kutaja majina ya watu. Wakiungana watu huko only yes. For you. This is the verse. Ruling your world by the word. Yes. This is the chapter. Yes. Wafalme wote wameungana. Ma legend kwenye biashara wameungana for one person. See what the Bible says. Mstari wa 7. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgal, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao. Vita haijapiganwa bado? Yes. Yoshua hajafika bado Gilgal? Yes. Hawajapanda bado kwenye vita? Yes. Ila sikiza maneno Mungu anayomwambia Yoshua. Tayari nimesha kuwekea hao watu mikononi mwao. Yes. Maana yake ni umeshawaweza. Yes. This is the reason why we speak to you before the day happen. Amen. Wiki haijaanza bado lakini nakwambia hivi, wiki inayokuja Mungu ameshaitia mkononi mwako. Amen. Jumatatu imewekwa mkononi mwako. Amen. Jumanne imewekwa mkononi mwako. Amen. Jumatano imewekwa mkononi mwako. Amen. Alhamisi imewekwa mkononi mwako. Amen. Ijumaa imewekwa mkononi mwako. Amen. Jumamosi imewekwa mkononi mwako. Amen. Jumapili imewekwa mkononi mwako. Amen. Sema mwezi huu wa tatu imewekwa mkononi mwangu. Mwezi huu wa tatu imewekwa mkononi mwangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tanzania imewekwa mkononi mwangu. Amen. Mungu ameweka mkononi mwangu Tanzania. Yes. Sema imewekwa mkononi mwangu. Imewekwa mkononi mwangu. There is no city yes. that can be too hard for me. Yes. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikiria ghafla. Kwani alikuwa kutoka Gilgal kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uwaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia kuelekea kwenda Bethoni Horoni. Ndio, Joshua alikuwa yuko peke yake na watu wake tu wa vita. Yes. Na hao ni wafalme zaidi ya 4 wameungana. Yes. Mataifa yameungana. Yes. Just for one group of army. Yes. Siogope vita kama Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. Kwenye vita yoyote ogopa kama Mungu hayupo. Yes. Kama hauna Mungu ogopa na kushauri ogopa. Eh, kama Mungu yuko pamoja na wewe. Yes. No matter how many people will be with you. Amen. Will be against you. Doesn't matter how many people will be against you. Yes. If God is with you, don't be afraid. Yes. Do not be afraid. Yes. Piga piga jirani yako kwenye bega mwambie do not be afraid. If God is with you, the question should not be, I will win or I will not win. The question should be, is God with me? Yes. Yes, sir. Akawafukuza waikimbilia hiyo njia kuelekea kwenda Bethoron na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Bethoron. Huku nyuma Yoshua anawapatia mkongoto. Yes. Wanakimbia. Yes. Wakiwa wanakimbia, sikiliza Mungu alichokifanya. Hapo walipokuwa katika kutelemkia Bethoroni, ndipo Bwana aliwatupia mawe makubwa kutoka mbinguni. Bwana. Kumbuka huku chini wanachezea kichapo cha Yoshua. Yes. Huko mbele wanapodondokea, Jehova anawatangulizia mawe. Yes. Yaani ushawahi kuona ile? Sisi watoto watukutu. Inawezekana hii uo jaisha ya maisha kwa sababu kukwenu mambo safi. Sisi tuliokuwa watukutu zamani, kwa natabia ya kuchukua mabetri. Alafu, mnaingia kitaa, mnatafuta mambo wa koko haya. Yanayokaa kwenye nyumba za watu, au kwenye majalala. Alafu, mnalifukuza. Likiwa linakimbia hivi, mnalitangulizia jiwe kwa mbele. Alafu, yana kimbia hivi ajui, kwa anakuja kutana na ile jiwe kwa mbele. Hii hapa watoto masaki mnaweza msinielewe. Enzi siokaa huko ndani huko. Kwa unachukua jiwe na mbona anakimbia, anajua amekimbia mtu. Kumbe mmemtangulizia jiwe kwa mbele. Anaruka hivi, anakutana na kitu kime hapa. Unasikia analia mara moja tu. Chini. This is what God did with these guys. They were running. As they were running, God
lazima alikuwa anawatupia mawe. Now, okay, now, hallelujah. Naomba kwa haraka haraka. Naomba wote kwa heshima na taadhima, kwa heshima kabisa. With all due respect, can you think in your mind God standing from his throne na kuambia malaika Mikaeli, lete jiwe la kwanza. Hajasema malaika wa Bwana waliotupia mawe. No, Biblia inasema Bwana, maana yake yeye mwenyewe malaika Mikaeli, yapange mawe hapo. Nataka ninyoyoshe hapo. Imagine, with, nasema tena, with all due respect, with all respect that you have for God. Imagine Jehovah. Sijui wewe kwenye picha yako ukimwazaka Mungu na mwazaji. Amevaa joho kama mfalme, amevaa magwanda, amevaa ni, I don't know, but the way na namna yote ambayo unafikiri Mungu amekaa. Kiwaze kiti cha enzi, alafu Mungu anachungulia kwa chini namna hiyo. Alafu this is how far God can deal with your enemies. Yes. Namuona Mungu akiwatupia mawe. Amen. This is why when you start enmity with us, please be careful. Yes. Please, I'm really advising. Choose your war wisely. It's necessary that you research the man you are about to start war with. It's wise. Actually, duniani kote, nchi zote duniani, kila wanapopanga vita, huwa wanafanya inquiry. Yule tunaenda kupigana naye vita, anaamini nini? Anategemea nini? Nguvu yake ni nini? Kuna mtu anaitwa mfalme wa Moabu. Anaitwa Balaki. Alifanya inquiry. Akagundua wana wa Israeli hawezi kuwapiga. Kwa nini? Wana baraka ya Mungu. Ikabidi atafute mtu atakaye msaidia kuwaloga ili awapige. Na mimi nakushauri kama unaweza, tafuta mganga atuloge. Sababu usianze kumvita kabla hujatafuta kutuloga. Loga kwanza ndio uingie mashindano. Sasa ninaamini mtu wa kwanza atakaye kupa counseling ni mganga wako. Your witch doctor will counsel you. And by the boy you are about to start war with, the way God fights with him, the way God fights for him is merciless. Kuna watu wengine Mungu amewekeza sana kuacha wewe uloge kizembe. Hallelujah. Amen. Geukia jirani yako waambie, waambie. Washughulike na vitu fulani fulani. Kabla hawajaanza vita na wewe. Na usiogope, yaani watu wa Mungu, msio mnaogopa kuambia watu kabisa. Nafahamu wewe unapenda kwenda kwa waganga kutafuta vidawa. Safari hii tafuta mganga mzuri. Safari wewe na mganga wako wote na wazika wote. Mimi nasema kwa jina la Yesu. Amen. Damu ya Yesu. Yes. Please, tutakuwa na Easter conference. I will teach you the power of the blood of Jesus. Tafundisha somo linaloitwa Matters of the Blood. And I'll be launching the book called Matters of the Blood. It's a very powerful book. I will tell you what the way blood can work against you. Yaani damu yako yenyewe ndio inakufanya usifanikiwe. It works against you. There is a reason why God used the blood of Jesus. And he never used only the body, the blood. Kwa nini ilimlazimu Mungu aruhusu Yesu amwage damu? Kwa sababu Yesu angeza tu kufariki dunia kwa namna yoyote. But why the blood? There is no higher altar than the altar of God. Yes. Hakuna madhabahu kubwa au ndefu duniani kuzidi madhabahu ya Mungu. Na hakuna kafara kubwa duniani kuzidi kafara ya Yesu Kristo.
So when you are going to your mganga, you should ask yourself. Because mwisho wa siku ndio utakukuka hiyo kafara wewe mwenyewe. Me, I once told God, yoyote ambaye ameenda kunitolea mimi kafara, Mungu mgeuze yeye kafara. Yeye atageuka kuwa mbuzi. Na atalia me kabla hajafa. Kulia me ni lazima. Yaani kwenye kitanda cha ndugu zako anakuwa anaumwa ugonjo usioeleweka. Na mwishoni lazima ulie me, yaani kama hujakata roho. Lazima ulie me. Umekata roho. Hauwezi kufa kwa heshima. Kifo cha aibu kitakuwa hali yako. Siruhusu wachawi wakawaonea kizembe. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mshirikina. Kila mshirikina. Anayafuatilia maisha yangu. Anayaangia maisha yangu. Jehova mgeuze yeye. Jehova mgeuze. Kuwa mbuzi wa kafara. Kuwa mbuzi wa kafara. Aliye mee kabla hajafa. Kabla hajafa. Sema watalia mee kabla hajafa. Watalia mee kabla hajafa. Nesi ataulizwa. Kabla ya kufa alisemaje? Nilisikia tunasema mee. Jamani tunatafuta wasia wa marehemu. Hakuna. Wasia wa marehemu ni nini? Mee. Kwanza, mtu wa Mungu. Mungu anawapenda wa watu kiasi gani? Mpaka ananyanyuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Anachukua mawe. Anapiga. Na niwaambie watu wa Mungu. Yoshua alishashinda vita. Hawa watu walikuwa nakimbia. Mungu anasema, Yoshua ulipiga na wewe kwa staili yako, niachie na mimi nipige kidogo kidogo, Yoshua na mimi kidogo. Adui zangu ni adui za Bwana. Yes. Nasema adui zako akawe adui za Bwana. Amen. Mungu akanunue vita yako. Amen. Kila unapokimbia kwa Mungu, yes, kwa maombi na sadaka zako, yes, yeye ananunua vita zako. Amen. Yeye ananunua vita zako. Amen. Yeye ananunua vita zako. Amen. Unapoacha kumwamini, anakuachia vita zako upigane nazo mwenyewe. When you believe him, he buys your war. Jioni hii ya leo. Oh yes. Nakualika. Yes. Umuuzie Mungu vita zako. Amen. He can afford your war. Mwambie yako, God can afford my battles. He has enough weapons. Ngalia kwa Farao pale. Farao akumpiga na mawe. Aliwaambia wanaweza nendeni. Wana waweza wanatembea kwa miguu. Na jeshi la Farao nakuja na matairi ya gari. Mungu akasema isiwe tabu. Hallelujah. Prosper, unaweza kaja kidogo. Can you imagine? Prosper amevaa tutu yatu atumefai. Njoo mshana. Mshana atapendezea. Chukulia huyu ndo magari ya Farao. Yes. Anatembea. Wakati nenda sasa tembea mtumishi. Mungu anashika miguu. Biblia inasema vi Jehova alishika matairi ya gari. Aliatia uzito. Yaani yeye kwa jamaa alikuwa anaona wenyewe anaenda kiki. Wenyewe ajiona wanaenda, kumbe Mungu ameshika matairi ya gari. So sio kila anayeenda anaenda. Yes. Sio kila anaenda anaenda. Mtu wa Mungu, sio kayatamani mafanikio ya wapagani. Yes. Kuna wengine Mungu kawaacha waende. Ha! Ngoja nikupe story. Biblia inasema hivi, wanye wasio haki hukusanya na kututatuta kwa ajili ya wenye haki. Kuna wengine wanakusanya ili waje wauze bei rahisi. Yes. Yes, kia wale tajiri mmoja akakusanya mali we. Alipokusanya mali ghafla ugonjwa ukampiga, ikabidi tuanze kuuza vitu vyake. Shamba lake wapi anauza? Wewe manja amezidiwa bili za hospitali zimekuwa kubwa. Shamba la wapi anauza? Si nyumba yote ameuza. Mwisho wa siku, shetani na Mungu waliingia makubaliano. Walihakikisha Ayubu hana kitu hata hiki. It matters a lot who is behind your success. Ayubu aliweza kurecover, lakini most of people ambao hawakuanza na Mungu, they can't recover. They cannot recover. Asante baba. Wewe sio Farao. They can't recover. Kwa hiyo kama mtu yuko busy anakimbia. Jamani, mnawe kuziona zile mashine za kukimbilia pale kule kwenye gym. Zinaitwaje kitaalamu? Nini? Training meals. Cheche. Wale wa gym zinaitwaje? Train meals.
treni. Moja anti atueleze. Treadmills. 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 Tread. Tread. Mills. Mills. Ndio zile unaona zina na ukimbiza unakimbia tu. Unajiona unakimbia naona kuonyesha pesa kilomita kadhaa. Ila mtu wa Mungu uko mle mle gym. Ndio kile yani nakwambia sio kila anaitwa majasho kwenye maisha anakimbia. Na kuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu. Yes. Ufike unakoenda. Amen. Mimi naomba yoyote anayeshindana na wewe awe kama mtu aliyekaa kwenye treadmills. Amen. Aone anatoa majasho. Yes. Lakini asione anachoingiza. Amen. Nasema ndivyo atakavyokuwa kwao. Amen. Sifanye masiara. Majeshi ya Farao wanadhani wanakimbia kwa sababu nafikiri Farao alikuwa anawaza kitu kwake. Mbona hatufiki? Kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya duniani kama namna. Unamwona mtu yule pale. Kila unajitahidi kumfikia, umfikii. Pia za Mungu aliwatia uzito matairi ya magari ya Wamisri. Akawaacha wana wa Israeli wote wakavuka. Mimi nasema hivi, alipovuka mpaka mtu wa mwisho mdogo kuliko wote. Mungu akasema sasa. Kwanza aliwaacha waingie wote mpaka katikati. Biblia inasema kwa imani wana wa Israel wakavuka katikati ya bahari. Yes. Kama katika nchi kavu. Yes. Na Wamisri walipojaribu kuwaiga wakatoswa. Ah, Mungu awatose. Amen. Kumbe Mungu naye anatosaga watu. Yes. Sasa mwanangu nikusubiria lakini ukanitosa mwanangu. Mungu naye aliwatosa. Baba katika jina la Yesu. Kila anayeshindana na sisi kwenye maisha haya. Yes. Mungu mtose. Amen. Mtose. Amen. Asimwona mtu alifanya kitu fulani kaza Mungu. Huyu akose hata mchungaji wa kumpa sadaka. Yana kimfuata mchungaji. Ampe sadaka ili amuombe. Huyo mchungaji aikatae sadaka yake. Amen. Aikatae kabisa. Asikose wa kumbariki, asikose wa kumwambia mema. Akose wa kumwambia mema, akose wa kumbariki. Mama yake mzazi akimpelekea hela, mama yake ikatae. Because we live by the blessing of the blessed. Blessing is our protection. Kikosa mtu akumpa sadaka yako akubariki. Kwa mganga kwenye watu wanapeleka kitu ili wapewe maneno. Mganga mwenyewe akatae. Kuna mahali Mungu alikuwa anawalaani watu. Alafu nabii akasema kwamba hivi huyu hawa ili taifa litakosa mganga litakosa kuhani. Yaani wakienda kwa mganga, mganga wakatae. Can you imagine? Mganga anasema, "Staki." Mnaogopaga tu bure. Mgekio jirani yako ambaye unayemuogopa mwenye kapigwa. Kashapigwa. Watu wa Mungu, hii ndio sampuli ya Mungu tunayemwabudu. Yes. Huyu ndio Mungu wetu. Huyu ndio Mungu wetu anaingiaga na sisi vitani, hatuachi peke yetu. Yes. Hatutumi sisi kwenye vita, anaenda na sisi kwenye vita. Amen. This is how our God is. Be bold from today. Amen. Be confident from today. Amen. Come on, don't reduce that dream. Dream bigger. Amen. Na wakifanya masiara nunua na biashara zao. Amen. Nenda kabisa kawaambie. Jamani wenzangu mnaouza hapa Kariakoo, naomba mimi niwauzie. Niuzieni kwa bei yenu ya jumla, nivichukue. Buy them. Oh yes. Buy them. Amen. You shall not fail in business. Amen. Usitikie kama umefika, itikia kama unataka kwenda. Amen. Wengine wanaitika kwa mapozi utafia kwenye account zenu kuna vitu vinasoma vya maana. Nasema hivi, you shall not fail in business. Amen. Hey, kuna watu wanajifanya ma staff sanity. Amen. I speak in the name of Jesus. Amen. This week in the name of Jesus. Yes. Business will not be hard for you. Amen. Whatever you dream for, God will make sure it come to pass. Amen.
Anasema Mungu akafanya nini? Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israel, hapo walipokuwa katika kutelemkia Betholoni, ndipo Bwana aliwatupia mawe makubwa sana kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka. Watu wa Mungu, sio jambo dogo. Najaribu kuwaza, Bwana hakutupa tu mawe. Biblia inasema alitupa mawe makubwa. Tawaza. Sijui ni yale madude kama ya kule Kitonga. Sio alikuwa anayasukuma kwa hivi kili. Au alikuwa anafanya hivi mwaka wameondoka watu buku. Mungu atupiganie kwenye vita zetu. Amen. Kama kuna mawe ya kutupa na yatupe kwa wakati upya. Amen. Wewe unasikia story. Anasema walikuwa watu wanasafiri na gari. Ghafla jiwe likadondoka kutoka kwenye milima. Likabonyeza, wakabonyea hapo hapo, wote wakafariki dunia. Nasema tena. Mtu yoyote anayechagua kupigana na wewe kwenye vita kuanzia leo. Yes. Zi, maombi yetu ya mfungo yanachukua another shape kuanzia kesho. Yes. Kuanzia kesho ni spiritual warfare. Amen. We will not pray simple prayer. Amen. Yoyote anayekaa kwenye njia yetu. Yes. Njia ya kutimiza ndoto zetu. Yes. Iwe ni kitu au iwe ni mtu. Yes. Katika jina la Yesu atageuzwa chapati. Amen. Kama ni moyo kutoka mbinguni na ya wachape. Amen. Sometimes people don't attain their dream kwa sababu kuna mtu ana kijiba cha roho mahali. Kuna mtu tu mjinga mmoja atakusaini barua yako. Katika jina la Yesu. Kama ni kunyang'anywa hicho kiti ofisini, nyang'anywe. Amen. Watajua safari hii walizuia mtu ambaye sio sahihi. Yes. Wamezoea kuonea watu safari hii. Safari hii. Yes. Waliyemgusa na Mungu. Amen. Nasema waliyemgusa na Mungu. Amen. May God show up on your case. Amen. May God show up on your case. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Tell your neighbor, may God show up on your case. May God show up on your case. Wa Filipi sura pili. Asante Yesu. Mstari wa 13. Mungu linasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu. Nani anatenda kazi? Mungu. Anatendea wapi? Ndani yetu. No. Please. Mungu anatendea kazi wapi? Ndani yetu. So there is not a separable moment between me and God. Yes. He works where? My. Wangapi wana Mungu hapa? Kwa Mungu anafanya kazi wapi? Ndani yetu. Tazizo wako unamwachaga Mungu nyumbani afa naenda ofisini. Mungu anafanya kazi wapi? Ndani yangu. Now read that verse. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Anatenda kazi wapi? Ndani yetu. Kwa hiyo kwanza sio lazy. Yes. He does what? Work. Yes. Kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kwa hiyo kutaka kwangu, nani anafanya kazi ya kutaka? Mungu. Kutenda kwangu, nani anafanya kazi ya kutenda? Mungu. Kwa nikitaka kujenga nyumba Oyster Bay, nani anataka? Mungu. Ninataka kununua viwanja Mwanza, nani anataka? Mungu. Tazo lako wewe kwenye akili yako unaweza kuna sani wewe, alafu kuna sani Mungu. But as for me, in my conscious, I have God conscious. I have God conscious. Yes. I have Jesus conscious. Yes. Every time I say to myself, God is willing. God is the one who need this. God is the one want. God cannot want something that he cannot afford to get. Ah. Yes. Kama ni Mungu ndo anataka kwetu na kutenda kwetu, ni yeye ndo anataka. Ni nini Mungu atakitaka alafu kisitimie? Please read that verse in English. For it is God which worketh in you both to will and to do of to will and to do and to do of his good pleasure. So it is God who is willing.
There is a willing. Yes. Readiness to do something. Yes. It is God who will. His good pleasure. Yes. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kumbe hii ndoto nilionayo ndani. Kumbe hii ndoto. Kumbe huu ukuu ninaotaka kuwa. Kumbe huu ukuu ninaotaka kuwa. Sio mimi. Sio mimi. Sio kwamba napenda masifa. Sio kwamba napenda masifa. Ila ni Mungu yuko ndani yangu. Mungu ndani yangu. Ndio mwenye kutaka. Ndio mwenye kutaka. Saidia kumuuliza jina lako, wewe kwako Mungu anataka nini? Na muulize afu akupe majibu. Kwa mfano saizi Mungu huko ndani yangu. Kuna kitu anataka. Natamani kusema lakini naona watu watapata shida, unaelewa? Au niseme tu mapema hiki kitokea wasije wakasema hakuwahi kusema. Huko ndani yangu huko. Kwa sababu ya safari nyingi hizi. Kuna kitu Mungu anataka. Kitu Mungu anataka. Swali langu kwako. Uko ndani kwako Mungu anataka nini? Kachumba kamoja tu. Mungu atamini kipaka kachumba kamoja tu. Unisaidie tu nitoke nyumbani kwetu. Kachumba kamoja tu pale. Do you know God in our life anajifunua to the level of our exposure of the word? Can you imagine? Can you imagine? Wana wa Israeli wamefika mbele ya bahari. Na mbele yao wao hawaioni njia. Lakini ndani ya Mungu iko njia. Now, tufikiri wote kwa pamoja. Nisaidie ndugu zangu. Let us think together. How many things we think it is impossible. Alafu kumbe, it is that easy. Can you imagine in front of the sea, those people were crying. Wanamwambia Musa, umetuleta hapa kutuua. They believe there is no way there can be a way katikati ya bahari. And yet, Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele. God, where? In the middle of the sea. Yeah. Because you see the sea, I see the way. Now, tujiulize sasa turudi kwenye maisha yetu. How many things we see, there is no way. And God says, move forward, there is a way. Tukae hapo tuwaze. Kuna watu hapo mnahitaji milioni 10 tu za kupush biashara zenu. And kila ukiangalia, unaona, there is no way. My question is, kina Musa pia, hawakuona njia. Lakini swali ni hili. Kulikuwa na njia, kulikuwa hakuna njia. But kwa haraka haraka, ilikuwa ni bahari, isiyo na njia. Can you imagine? The way was right there in front of them. Can you imagine? Kwamba milioni 10 unayotafuta, milioni 100 unayotafuta, iko hapo hapo around you. It is there, around you. Why can I not see it? Because of lack of belief. Because faith opens eye. Imani inafungua macho. Utaona ambavyo wengine hawaoni. You will see possibilities. Yes. Kuanzia leo. Amen. Be sensitive. Amen. Within 7 days. Yes. Please, sikiliza his instruction. Acha kusinzia wewe dada. Sikiliza instruction hizi. Sikiliza instruction hii. Within 7 days. Yes. Be sensitive who you are talking to. Amen. Listen keenly. Among the people around you, the company you have, do you know how Abraham alipokea mtoto? Abraham akupokea mtoto alipoambiwa na Mungu pale. Mungu alimwambia, Waebrania anasema, msiache kuwapokea wageni, maana hamjui wengine waliwafadhili malaika. Pasipo wao kujua, kwa hiyo wakati Abraham anawapa wale chakula, hakuwa anajua kama hao ni malaika. Some people are coming to you. They are telling you about deals of business. Yeye kwa sababu umezoea masiara. You don't believe. Wiki, mgeokeje ninakwambia usikae kiolela wiki.
Waambie watu wanne hayo maneno. Usikae kiolela, usikae kiolela. Wiki usiongee ovyo ovyo. With expectation, kana mkao with expectation. Do you know? Do you know we prepare our way? Okay. Hivi mnafahamu njia kwenda mbinguni si ndio tunaichagua? Eh? Do you know we prepare the way? Yes. Anasema nimekuwekea hapo. Yaani okay. Yesu hawezi kulazimisha wewe kwenda mbinguni. You choose. You decide. Wewe unaamua. Manake we prepare our journey to heaven. So do you know we prepare our ways to success? So we can decide today. Kuanzia kesho, yani wewe amua kuanzia kesho. Amka hivi. I will meet someone today. I don't know where, I don't know how, but I will meet someone. He will give me a deal. He will give me an idea. Wake up with that consciousness. Force that environment. Force it. And you will see. Biblia inasema matarajio ya mwenye haki hayatakatishwa. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. So wake up in the morning expecting, yes, this week I will receive strange money. Yes. Crazy money. Yes. I will make crazy money. Amen. Wajua kwa ninawafundisha mafundisho ya namna hii ili angalau mjini matajiri tuwe wengi. Nisisemwe peke yangu, msemwe wengi. Matajiri wenzangu, mnanisikia matajiri wenzangu? Wake up with that expectation. Kama wiki hii, kama wewe ni mfanyabiashara wa magari, wake up with that expectation kwamba wiki hii ile gari linauzika. Yaani unaamua tu, unaliangalia gari moja tu. Yaani unaamua tu, sio lazima usikie roho ya Bwana kuja kwambia, mwanangu mwanangu, wiki hii sasa ile gari inakwenda ku No! Wake up with faith. Choose one car. Is it this car week, this week? Mwambie kila unayemuona pale ofisini, hii gari wiki hii inauzika. CEO ni humu ndani, hii gari CEO. Unafanya furniture. Kuna mkochi umekaa mle ndani, huu ni mwezi wa 8. Hauuziki. Nenda pale waambie jamani, nilikuwa sielewi. Tena unawapigia story kama unajua. Unawaambia wafanyakazi wako mle ndani kama ni ndo manager. Unawaambia nilikuwa sijui. Sasa wiki hii hii sofa inaondoka. Hii set wiki hii inaondoka. Sio kuna nguo umeziweka mahali unaona zimekaa muda mrefu. Hii wiki hivi vitu vinaondoka. Jifunze kuambia wateja wako. Kwa sababu wateja wako hawajui bidhaa ya mwisho ni ipi, bidhaa iliyopo nyingi ni ipi. Hawajui. Jifunze ukiwa unatokea kwenye Instagram. Penda kuambia wateja wako. Wateja wangu, tena hii ndio ya mwisho. Kama hata kuja mtu kuchukua, shauri yake. Watu wengi wamezipenda. We mtu wa Mungu. Kwani waliona wale watu wanaoambia hivi, hii zimependwa sana. Na mwanangu mmoja huyo anabala, anamwambia hizi zimependwa sana. Hii inaondoka. Yaani hizi zinaisha zote sasa hivi. Jamani changamkeni. Msipokuja zikiisha tusilaumiane. Wiki ijayo unazikuta tena anazuza zile. Jamani. Zimerudi tena ziliisha. Ni akili, lakini pia nakwambia kitu kingine. It's a language of faith. Yes. Put some faith in the work. Yes. Hasa wewe mwenyewe unavoongea kwanza hauna matumaini. Jamani wateja wetu kama mnavoona. Yaani wote mnaongea staili hiyo moja. Kama mnavoona. Wateja wangu kama mnavoona. Kama hii? You all speaking the same. Hamna naye kuja na kitu kipya. Amua siku moja. Jitoe fahamu. Panda gari. Chukua nguo zako 4-5. Nenda mpaka Mwanza. Au nenda mpaka Dodoma. Yaani wewe vuruga, tutafuta style mpya. Wateja wangu kama mnavyoona, kibao hiki ni karibu Dodoma. Nimeamua kumletea mteja wangu mwenyewe mpaka hapa Dodoma. Mteja hamna, mteja hayupo, mteja hamna chochote. Hizo zinaitwa cost of business. Yes. Innovative ways. Yes. Wewe pakiza sofa kwenye Kirikuu. Nenda nazo mpaka Dodoma au Morogoro. Jamani wateja wangu kama mnavyoona, nimekuja Morogoro kukabidhi sofa kwa mteja wangu.
Na kama yupo mtu yoyote wa Morogoro, nitakuwa Msamvu au nitakuwa hapa mjini Morogoro sehemu fulani, labda Mafiga au Morogoro mtu mwingine unataja Masika, nitakuwa hapa Masika. Kama unataka kuniona, mteja wangu yote wa Morogoro, njoo. Huwezi jua, labda wako watu wa Morogoro na kufuatiliaga Instagram, maybe they would love to come that day. Njoo ufahamiane nao. Huwezi jua, nakupa tenda hapo hapo, shaking hand with them. Jamani, niko na wateja wangu wa Morogoro, leo nimeona niwatembelee, niwaulize wanaendeleaje. Ukimaliza, mteja wako mmoja wa Morogoro akija pale, mwambie hii sofa, nimekuja na sofa nyingi lakini baki hii moja. Hii naweza ngakuuzia kwa bei rahisi. Mara nyingi zinauzaga milioni 2 na 500,000. Ila inaweza ngakuuzia laki moja, milioni 1 na nusu. Hiyo sofa kwa hali kwa bei kabisa yenyewe yenyewe ni milioni 1 na 200,000. Hiyo kwa mimi nakupunguzia, kwa sababu nimekuja nayo kutoka mbali. Sitaki kurudi nayo. Nitafutie milioni 1 na 500,000. Atakopa, niamini mimi. Hata lazima mtu, yaani kuna sofa zimeingia sasa hivi, anataka kurudi nazo. Watakopa. Hata azima 200,000 kwa huyu, hata azima, watapata, wakizipata zote. Bam! Halafu niambie, kweli mimi piti. Kweli mimi piti. Nisiwe na hela kwa akili hii. Kweli. Unaona mnavyo wapa watu wangu madini. Kweli washindwe kutengeneza hela ya kuniletea mimi. Yes. Umeuza ujauza? Una shuhuda? Sikiliza wewe bali. I tell you. Hamna kigumu. Ukimaliza kutengeneza kitu unasema jamani, wewe hata kama umetengenezea hiyo kitu Sinza, sema nimekuja huku matajiri wanakokaa. Shalom watu wa Mungu. Okay, nimebidi niseme kwa sababu baba amesema. Nakumbuka last year nienda Dodoma. Ilikuwa Oktoba. Na target ya kwenda Dodoma ni kwenda kufungua showroom nyingine ya furniture pale. Lakini nilienda tu kwa ajili ya kutafuta sehemu ya furniture, ila nilipata deal ambayo sasa hivi naifanyia kazi ya milioni 70 na tiazi changizo ya milioni 40. Kwa hiyo ni kwenda tu ni, I didn't even know. Lakini namwangalia hapo nasema hivi, chukua sofa peleka Dodoma. I didn't even know. Yeah, kwa hiyo niko kwenye progress ya kumaliza kazi na ni hoteli kubwa Dodoma. Taiposti na tapata wateja wengi na hisi kupitia hiyo. Sio unahisi hivi tulivyosimama hivi? Yes. Ni hoteli au ni nyumba? Ni hoteli. Kwa hiyo mulika kamera pale. Kwa hiyo watu wote wenye hoteli. Yeah. Yule binti anaabudu kwa piti. Ni muaminifu, anatoa na fungu la 10. Yeah. Atumii ushirikina. Yeah. Nyumba yako akimaliza kuifanyia, unafanya deco au unafanya nini? Yeah, anafanya deco pia interior. Anafanya deco, akimaliza anaiombea nyumba yako, mtakuwa mgombani na mkeo. Yeah. God bless you. Amen. Una ushuhuda mwingine pale? Sikiliza ushuhuda mwingine ule pale. Sasa sikiliza. Binti yangu huyu ameenda kufanya hiyo kazi ya milioni 70. Haya. Kwa utaratibu wa kanisa, fungu la 10 ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Nauliza, fungu la 10 ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mchungaji, si ndio? Haya, hiyo ni shilingi ngapi? Nikiamua kununua kiatu cha milioni 3. Kutoka kwenye hiyo milioni 7. Wewe inakuuma nini? Wewe ndio umemwombea huyo akapata deal la milioni 70. Tulia bro. Kazi ya uchungaji ni nzuri sana, na wewe kafungue kanisa, utapata wateja. Na kushauri kafungue kanisa. Na wewe uombe watu wako wapate madili ya milioni 70. Kichwa kile. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, neno linalotoka kwa mtumishi kama alivyosema, akilidondosha linganganie. Ilikuwa mwaka jana wakati alipokuja Prophet Abbott Angel, alikutana na binti yangu akiwa mjamzito, akampa mafuta ya. Alafu ilikuwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili nilikuwa nao. Sasa wakati tunaingia kwenye ule ukumbi, ulikuwa unatokea kwenye madhabahu unakuja kutuliwai sana. Tuliwahi sana. Kwa hiyo tulivyokuwa tunakutana hivi, ukaja ukanipa mkono, ukaniambia karibu sana, karibu. Sasa nikasema leo watu tunakaribishwa au, kwa sababu ulikuwa hujavaa koti.
na nazoea kukuona kwa mbele sura yako nilikuwa sijakumaki kwa karibu ulikuwa umevaa tu t-shirt nikasema asante ukanipa mkono ukanisalimia halafu ukamwangalia tena huyu binti ukafanya ukamuuliza ujauzito wa miezi mingapi akakutajia ukasema utajifungua salama lile neno mimi nimepoteza mamangu kwa uzazi alikuwa akijifungua mdogo wangu simjui mamangu kwa hiyo binti yangu alivyokuwa mjamzito lilikuwa limekaa sana moyoni mwangu naomba sana kwa hiyo ulivotamka mimi nikalikamata lile neno hofu ikija nikasema kwanza mtumishi wa Mungu kumbe ulikuwa unazunguka uwanja mnafanya maombi kwa hiyo kwa nini you remember that day ulikuwa na mabouncer hivi nika wako nyuma nikasema kwa nini usimame kwanza kwa ajili ya kuniambia hilo neno ina maana Mungu alikutumia ili niondoke na hofu kwa hiyo hata hofu ikiingia nasema mtumishi wa Mungu alisema atajifungua salama mtoto ndio huyu amejifungua salama mwezi wa 8 mwaka jana na kutafuta na sadaka yangu ni haya kwa mfano kabla hujanipa mama kwa mfano na iba hii hela hapa nauliza na waibia mama nimekuibia eh hapana nilikupigia simu uniletee hela hapana nimekuomba hii hela hujaniomba ila umeamua kutoa sadaka nimeamua kutoa sadaka amina mama mtoto huyo akatunzwa na Mungu na akalindwa katika jina la Yesu amina barikiwa sana This is how it works. Yes. Mimi sikujua kama mama ana ushuda na kama mama pia ana fungu langu. Nasema hivi, yoyote mwenye fungu lako. Yes. Wiki hii. Yes. Nasema wakutafute. Amen. Unaowadai na wanaotakiwa kununua vitu kwako. Amen. Hela za watu Mungu ndo anawaandikia bana. Yes. Nasema hela yako ikufuate. Amen. Hela yako ikufuate kwa jina la Yesu. Amen. May your money come to you in the name of Jesus. Amen. La. Wazee utasikia? Mnarubuniwa huko. Mama nimekurubuni. People don't reason. They don't reason. Unasemaje mama? Mwingine anasema hivi, "Oh, wanawake mnadanganywa. Baba wewe. Baba wewe, una uzazi wewe. Uzazi unawaua watu. Dada huyu kujifungua salama kwake ni testimony. Ukimsikia mwanaume anasema wanawake wanadanganywa, mwambie kaka subiri upo na tumbo la uzazi. Upate uvimbe tumboni. Ubleed kwanza ndio ujue kama wanawake wanateseka vitu gani." Funga mdomo baba wewe. Mungu anakufanya unaweza ukajikuta na bleed kwa njia ya haja kubwa. Nyamaza kimya usije kalaaniwa. Na mimi ndo maombi yangu za hizi. You mock my people. Anywhere there is a hole. Aha. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwanza nilisafiri da miezi mitatu kwa hiyo nimefurahi kurudi maana nilikuwa tu online hiyo miezi mitatu. Kwa hiyo ile wakati tunafanya maombi, Mungu alinipa wazo. Toka kuna siku pastor alikuwa anaombea akasema mkitoka hapa mtapata mawazo, Mungu atawapa akili, roho ya ubunifu kama Bezaleli. Basi nikapata wazo lakini sikuwa yani sina shilingi 100. Umeona. Kwa nikasema Mungu hili wazo itakuwaje? Mungu akasema umesoma Biblia imeandika Mungu ndiye mfadhili. Unaelewa maana ya mfadhili? Yaani kama mfano mtu anasomeshwa chuo afu anamfadhili. Alipi ada afanye nini? Yaani yeye ni kusoma. Mambo ya hela sio shida zake. What a revelation. Mungu akakufadhili na wewe. Amen. Isn't what I'm not preaching now? Sio kitu ninachokiumbiri saizi hapa. Nimesema idea yoyote ulionayo. Yes. God will supply fund for that idea. Amen. Nizi kama ujui njia itakuwa kuaje. May Jehovah make a way. Amen. If you believe, can I hear loud as amen?
Amen. Can I hear amen mpaka kule nje? Amen. Basi kwa hiyo sasa hiyo siku ile ambayo pastor alitupa ile token ya kwenda kujiangalia kwenye kioo nikasema sasa Yasinta hautakopa hela hautazima hela Mungu atakufadhili. Ile nimemaliza maombi nimelala asubuhi naamka simu yangu waga nazima mlio. Ninaamka tu nikashika simu mtu ananipigia ni rafiki yangu tulisoma naye A level na hatujawasiliana muda mrefu na yeye pia ameokoka na hata shuleni tuliokokaga pamoja aliniongoza. Kwa hiyo akaniambia nimekuota Mungu ameniambia kuna kitu unataka kufanya na unahitaji pesa. Zako after niambia. Basi mimi akati napanga budget zangu. Yaani rafiki yako anakuambia upange budget zako. Eh. Kwa wakati napanga yani watu wataota kwa ajili yako. Amen. Wakati napanga budget haitimii yani nasema kwa hapa ni shilingi ngapi na kwa sipati jibu. Basi nikawa naendelea na maombi na nena kwa lugha siku hizi yani sijui niwaambie ni na raha yani na nena kwa lugha. Kwa hiyo wakati na nena kwa lugha ndo ile budget ikawa inajionyesha kwamba unahitaji kiasi fulani. You remember I told you about speaking in tongues? Yes. Ukiwa na nena kwa lugha ukiwa unaomba things are arranging themselves. Yes. Sometimes unaweza usio naelewa chochote unachokiomba, yes. Usio navielewa vitu wewe katalaposha tu mwanangu. Yes. Things will arrange themselves. They will arrange themselves. Yes. Na hapo hapo kwa kuongeza kwenye kunena kwa lugha nilianza kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza online wakati tunaombea kujazwa nguvu roho ile siku ya 3 ya mfungo. Imagine. Na nilikuwa nyumbani yani siko hapa imagine. Kwa hiyo sasa vitu vikawa vinajipanga budget ikatimia Mungu akaniambia unahitaji shilingi fulani na hii itaenda hapa hii itaenda hapa. Basi kesho yake yule rafiki yangu akasema nimeota natakiwa nikupe shingapi na ndo ile ile ambayo mimi nilikuwa naiona huko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mama, wewe uko na testimony. Thank you my sister. Thank you. Can I hear your testimony? You also have a testimony? All right. All right. Can I have another microphone? Sikia tu shuda hapo hapo quickly tu hapo hapo. Kanisa tukuzwe kanisa. Amen. Kwa wale walioko kwenye ile sherehe ya partners nilitoa ushuhuda kuhusu mtoto wangu mmoja alikuwa mtundu sana. Namshukuru Mungu amefaulu form 4, amepata division 2. Lakini sio hivyo tu. Pastor aliniambia nimlete amweke mikono miguu yake. Lakini kutokana na mwingiliano hapa pale nikawa sijaweza. Leo nimemleta na ameshachaguliwa aenda South Africa mwisho wa mwezi huu kwa ajili ya kucheza mpira. Yuko pale nje. You remember ndio nilisema hivi, this guy, this boy, msimind kwa sababu anacheza mpira. He will be very international player. Very powerful international player. I'll pray for him. Amen baba. Amechaguliwa kwenda Afrika Kusini. Ndio. Kwa ajili ya mpira. Ndio. You have a testimony? From out there. Yeah, from Mwanza, not out there. From Mwanza. Make some noise from Mwanza. Mwanza people, wherever you are, we are coming. Yes. By the way, wiki hii, ile wiki inayofuata, tutakuwa na Night of Miracles in Mbeya. Yes. Wanyakyusa wote nisikie vigelegele. Wandali wote. Yes. All the way from Mwanza. Tell us what the Lord has done. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Shangwe, kwa taaluma ni mhandisi. Lakini ni mama wa mtoto ana usonji au autism, ana miaka 12. Mm-hmm. Mwaka jana mwezi wa 9 tulikuwa na event ya awareness hapa Dar es Salaam. Mimi naishi Mwanza, kwa hiyo kazi zangu nyingi huwa nazifanyia Mwanza. Okay. Lakini nikawa na event da. Ile event ilinipa headache sana, nikawa nachanganyikiwa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja hapa alinileta hapa, anaitwa Sara, sio kama yupo. Maana nimeingia sasa hivi. Yupo. Naomba usimame. Ah, Sara. Simama sasa na wewe ume. Sara vipi? Ulikuwa uji kama nienda nazungumza. Ya Sara. Ndio huyu anaweza kusema ikasi huyu. Ndio huyo huyo na tujaonana na ajui kama nimefika. Wow. Sara, fai Sara, amini anachokiona.
Sasa ile event ilikuwa ni headache. Actually now, nimefanya event nyingi Mwanza, lakini najua siri ya kuwakusanya watu hawa namna hii. Yani watu wengote, ukiona kusanyiko watu wakakusikiliza kuanzia 50. Eiza usali au uloge. Sasa nyinyi mtaamua wenyewe, mimi nafanyaje? Kwa hiyo sasa kwa Mwanza nimezoeleka, lakini kwa Dar ilikuwa ni mara ya kwanza. So tukawa tunaenda, nikawa naambia jamani hebu nifundisheni, wakawa wananifundisha signs and tokens. Kuna token ile ya makufuli, nikaisikiliza, mimi nikajiongeza sasa. Nikasema da ndo mgeni, lakini huku nilikuwa nakuja kusali na kaa kule nyumba hivyo hivyo nasikiliza. Lakini nikafanya Dar es Salaam ina wilaya ngapi? 5? Ni 5. Dada mimi mwenyewe sijui. Nikachukua makufuli yangu 5 nikakodi boda. Nikawa nafungua wilaya moja baada malango mingi. Kutokana na wilaya. Ha! Amekupa docho dada. Yes. Dada amekupa biashara tayari. Yes. Amekupa maisha tayari. Yes. I love it my sister. Ehe. Kwa hiyo nikifika wilaya ya Ilala, nasema Ilala yoyote aliona tangazo langu, yani akose amani, aje kwenye event yangu. Kwa hiyo nikaenda Ilala, Kigamboni, niliingia tu Google nikaangalia wilaya za Dar es Salaam. Dar es Salaam. Nikaingia quote. Nikasema yani huko uliko, yani ukiona tangazo langu ukose amani. Mm-hmm. Sasa dakika za mwisho watu wakawa hawaeleweki. Hatari. Sara kaniambia event ya mwisho, mimi niko kanisani kwa Tony asiye na kuombea, na nimebadilisha hadi mzunguko wa heavy kwa ajili ya stress. Na sielewi kwa nini I feel like kukusupport wewe huku analia. Yani alikuwa analia, anasema naenda kuaibika. Nikamwambia aibiki mtu. Hiki kitaeleweka. Jamani siku ya event jana, yani kama leo kesho ndio event. Hadi jana budget haieleweki ya kulipia ukumbi, ya kufanya nini. Namshukuru Mungu baba yangu Mizengo Peter Pinda ndio huwa ni mlezi. Akawa naye hapatikani. Tunampigia hapatikani, lakini tukawa tumemwagiza mama Pinda. Akawa anasema baba naye network huku hazieleweki. Mimi namtafuta aongee na hao wenye ukumbi ili ufanye event hiyo ya awareness, watu waijue hii changamoto. Mimi nachanganyikiwa na mimi, lakini baba atapatikana. Yeye ndo alikuwa mgeni rasmi sasa kwenye event. Sasa tukawa tunawaza. Yaani baadaye nikawa kila mtu amedisappear. Sala yeye alikuwa moyoni na mimi, lakini alikuwa ananiombea, lakini alikaa mbali. Kwa hiyo kesho yake asubuhi tumekaa, ndo event sasa imefika. Mama kaniambia niko njiani nakuja, lakini baba amejibu usiku kashawa komandi hapo ukumbini wa kuachie wewe unafanya kazi za jamii, wakupe ukumbi free. Kwanza hiyo wale wote wakawa wananidharau hata pale ukumbi. Na pale nilifanya token, nilichukua hadi udongo. Niliomba maombi yote huo usiku. Saa 8 nikafika tena ukumbini. Nashika viti nalia, nikamwita na dada. Fikiri, this is just a social event where there's no demon stopping and everything. And you think us filling the ground is just because we are putting a music. Now you know the cost of it. Yeah. They know nothing. That's why they talk too much. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kazi. Lakini dakika za mwisho wale kwanza wale nini wale mafande walioko pale walifikia point walivyotuona wakaanza kutufukuza. Baadaye ikatoka komandi kutoka kwa mheshimiwa, ikapigwa simu. Nikaona wananitetemekea, dada tukusaidie nini? Hiyo ni asubuhi. Sala ananiambia, nikamwambia mambo yako sawa. Wewe utaona Mungu wetu ashindwi. Kwa kupitia token zile hadi na confidence. Yaani toka alianze kusikiliza na confidence hata ukifanya kazi gani. Hallelujah. Namwambia naweza. Ngoja nimalizie hiyo. Kwa hiyo dakika malize dad. Kwa hiyo dakika za mwisho pale watu wakaanza kuja. Jamani walifurika watu. Wewe mwenyewe uko wapi? Anatokea wapi? Wanatokea wapi mimi sijui. 350. Wow. Mimi kutokana na chakula. Na wewe ni mgeni mjini. Baba. Nime graduate UDSM hapo. Lakini ni miaka yani hapa mjini ni mgeni, lakini walikuja watu 350. My ex mother-in-law alikuwa anachunguza hii event itafail. Alimtuma
mke wa ex wangu ambaye ni mzazi mwenzangu walikuja mle kuangalia wote walifurukuta walichanganyikiwa the way watu walivyokuwa afu tulivyo shine na kupendeza yani hata picha nikikuonyesha baba ni balaa mimi nataka baadaye unionyeshe kwa hiyo hilo namshukuru Mungu kwa tokeni za hapa sasa nimefika leo nikasema nisibakie nyuma nije tu nitoe ushuhuda kwa hili jambo ambalo amefanya na Mungu anatenda mengi hadi sasa hizi tokeni kila sawa tu tunawavaa huko chini kwenye viatu ameenda dangu inatoshia kwa hapo lakini baba naomba appointment kilichonileta huu mguni wako asante Hallelujah. Amen. Church. Nitampa utaratibu. Amen. Asa. Nashukuru sana. Mimi kumbuka naishi Mwanza. I will see you. I will see you. My sister, I will see you. It's okay, I will see you. Bwana Yesu asifiwe. Quickly, quickly. Mimi naitwa Heavy. Ujumbe wangu mimi ulikuwa hujaisha. Nyinyi mmenikatisha ujumbe wangu. Shuhuda zenu hizi. Mhm. Naitwa Heavy, nimetoka Dodoma. Ni mara yangu ya kwanza kabisa. Jesus. Clap your hands for Dodoma. All the way from Dodoma. Listen to the testimony. Mini online members. Kwa hiyo nimeona watu online wapige makofi watu online. We salute you. Kwanza baba naomba niseme wakati nakuja hapa niko njiani Mungu ananiambia leo utashuhudia. Nikana waza huo muda nitatoa wapi. Kwa hiyo nilikuwa nyuma naomba muda utupe watu wa kushuhudia. Kwa hiyo naishukuru sana na kwa ajili ya hii nafasi. Mimi naomba niseme mambo mawili pastor ambayo nimejifunza kulingana na kile ambacho umeendelea kutufundisha. Na niwaambie watu wa Mkuyuni mna raha sana lakini pia miafuate yale ambayo pastor anatuelekeza. Yaani kuna kusikiliza, kuna kusema, halafu kuna kuchukua hatua. Kwa hiyo katika kuchukua hatua hata kama ni kidogo ndo Mungu anatuelekeza tunaelekea kule ambako tunaelekea. Naomba niseme kwamba ilikuwa lengo la kuja Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya mkesha tu wa wanawake. Kwa hiyo nikiwa nafanya maandalizi ya kuja mkesha sikuwa na hata shilingi 100 unayojua wewe mpaka Alhamisi. Lakini kinywa changu kilikuwa kinasema na moyo na akili nitaenda mkesha. Haijalishi, yani sijui Mungu utafanyaje, lakini nitaenda mkesha. Lakini ilivyofika Ijumaa asubuhi, mimi ni afisa kilimo by profession, kuna watu walikuwa wanaenda shambani. Kuna sauti ikaniambia, amka mapema waandalie chakula, waambie waende shamba, wewe una safari nyingine. Hapo sina hata chochote, sina hata 100 na shamba ni mbali, huwa tunapanda boda, nikaanawaambia nendeni kwa miguu. Nilivyoamka saa 11 nikaandaa chakula. Baadaye natoka nje kuna mtu alilisha ploti zangu za shamba akaja akaniambia bwana na wewe unisamee nimelisha ploti yako chukua hii 50. Nilipopata ile 50 nikaa nawaza siji niende shamba nikamalizie kuna sauti kanijia ya Elia na yule mama aliyekuwa na mafuta kwamba nipe mimi kwanza. Nikamwambia Mungu nitakupa. Nakupaje nikasikia sauti chukua jiandae nenda Dar es Salaam. Na mimi Dodoma nakaa almost 50 km kutoka Dodoma town. Nikasema okay nikachukua fungu la 10 nikatoa na ile 5000 nikafika Dodoma mjini. Sauti inaniambia sasa mbona una nauli ya kurudi? Nikamwambia whatever the case. Cha msingi mimi nipata nauli ya kwenda. Mambo mengine yatajulikana huko mbele. Kwa nika nimekuja Dodoma nilipofika nimekuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam. Nilipofika wakati nimekuja sasa Dodoma mjini kutoka kule field. Nilipofika pale nikaenda Shabibi. Kitu kinaniambia usipande basi, nenda kapande private car ili uwahi kwa sababu ilikuwa saa 6 tayari. Nikaenda kupanda private. Nilipofika pale yule wa private agent actually akaniambia mwenye gari amesema anahitaji mtu mmoja. Sijui ile akili nitoa wapi nikafungua mlango wa gari nikamwambia agent huyu ni kakaangu natakiwa nimsalimie. Lakini lengo lilikuwa ni kuongea naye kwamba unaenda Dar es Salaam. Nilipomwambia huyu ni kakaangu yule kaka akawa surprised ananishangaa dada ni wapi. Nikamwambia
Kaka samani, unaenda Dar es Salaam, akaniambia yes naenda. Na kuna dada mmoja akaingia na amelipa nauli 20,000. Na njia nilikuwa nasema Mungu, leo either naenda Dar es Salaam bure au nitaenda kwa nauli ninayotaka mimi. Nikaingia, nilipoingia tukaondoka. Tumefika Morogoro akatupeleka hoteli kali. Umo njiani nimeshanunuliwa juisi ya 5,000 ile ya boxi. Dada yake dereva. Not everything you have in this earth you have to buy. That will be my song forever. Because I know I own things that I didn't buy. Not because I'm a pastor. Because I have faith to believe on the impossible. Yes. Mm-hmm. Nikali menuliwa juisi maji na tulivyofika Morogoro akaniambia kwa kuniheshimu kwa sababu umeniita dada. Au umeniita kaka. Huyu dada chukua nauli yako na wewe sikudai na nitakupeleka. Alinileta mpaka uwanjani. Leaders Club. Bwana atakuheshimisha. Amen. You will not struggle in this life. Amen. Please, my brothers and sisters, just believe God. Mungu akubariki dadangu. Amen. It will not be impossible to you. Mwanzo 12. Kuanzia mstari wa kwanza. Yes sir. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende paka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wa kubarikio naye akulaanie nitawabariki. Now I want you to see that. Yes. Bwana anamkuta Abraham. Yes. And then all of a sudden sikia maneno anayomwambia. Yes. Huu ni mzigo wangu. Nitakwambia uniletee ngapi. Ngoja nihubiri kidogo. Kaka yetu pale kidogo. My sister. Ifanzi mzigo wangu usimpe mtu yoyote. Simwamini mtu yoyote humo ndani. Bwana akamwambia Abraham. Hear this. God found Abraham in, from nowhere. Yes. Kamkuta kwenye shughuli zake, kwenye mishemisha zake. Listen to what God is saying. Toka wewe katika nchi yako. Uh-huh. Na jamaa zako. Uh-huh. Na nyumba ya baba yako. Uh-huh. Uende paka nchi. In other words, toka kwenye mambo uliyoyazoea. Toka kwenye akili duni za marafiki zako. Jamaa zako. Yes. Jamii yako. And then nami nitakufanya wewe kuwa taifa. Na Mungu hawezi kutufanya sisi kuwa kitu kikubwa. Yes. Paka tutoke. Yes. Kwenye namna ambayo jamii yetu inawaza. Yes. I don't know if you're getting it. Jamii yako inawazaje? Watu wako wanawazaje? Yes. Society yenu huwa inawazaje? Watoto wa dawa wanawazaje? Watu wa chuoni kwako wanawazaje? Watu wanaofanyaga biashara Kariakoo wanawazaje? God is calling for difference. Anasema come out. Yes. And I will make you great. Yes. If you decide to think different. If you decide to see things different. Hello. Are you getting what I'm saying? Yes. Anasema nenda mpaka sehemu nitakayofanya nini? Nitakuonyesha. Halafu nami nitakufanya wewe kuwa taifa. So I have to show you something. Nenda sehemu nitakayokuonyesha. Alafu nitakufanya wewe. Yes. Kuwa taifa kubwa. Yes. My question is, what is God showing you? Naomba usisahau wa Filipi sura ya 2 mstari wa 13. Ni Mungu anatenda kazi ndani yetu ndiye mwenye kutaka. Now the question is, anakuonyesha nini? What is the picture that you see concerning your business? Anakuonyesha nini? Concerning your career? Anakuonyesha nini?
Some of the people are satisfied with where they are. They are okay with what they have. But what do you see? That is my question. Yes. As for me, naona ukuu. Naona picha ya kuaminiwa. Yes. Naona picha ya kutafutwa. Naona picha ya kuheshimiwa. Naona picha ya watu wakitafuta neno la kinywani mwangu. Ni watoe kwenye maswali ya maisha yao. Not just small people. I see great men looking for my word. Yes. The question is, what do you see? Mungu anasema katika hicho unachokiona, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Alafu anasemaje? Na kukubariki. Yes. Alafu anasemaje? Na kulikuza jina lako. Na kulikuza jina lako. So anayetaka Abraham awe mkuu ni nani? Mungu. Ni nani? Mungu. Swala la ukuu Abraham anatafuta. But it's a desire of God. Now the question is, Abraham, what do you see? Yes. Mari pengine akamwambia, as far as your eyes can see, nimekupa. Nimekupa. God will never give you what you don't see. See it first. From the inner eyes. Ndio maana anakutoa kwenye jamii yako ili usione kulingana na jamii yako inavyoona. Usione kulingana na Waswahili wanavyoona. Ndio maana mimi niko Tanzania, ni Mswahili kabisa, but I chose myself. Kwenye kila event ninayofanya, I will do it differently. Yes. Because I don't see myself that like the way jamii yangu inavyoona. I see worth. This week in the name of Jesus. Amen. Ikawe kwako kama kwa Yusufu. Amen. Any picture that you see according to your business. Yes. Any picture that you see kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, picha unayoiona, I pray for you. May God bring what necessary to fulfill that picture. Amen. Kuna mazingira utawekwa. Unadhania ni mazingira mabaya. Kumbe ni mazingira yanayokusogeza kwenye picha unayoiona. He dreamt a dream, Joseph. Lakini dream ile ili itimie, ilimpaswa apitie gerezani. Yes. Kwa sababu mtu atakaye mtaja kwa Farao, hakutani naye barabarani, alitakiwa kukutana naye gerezani. Kwa sababu kwa Potifa inawezekana mtu anaye yule mnyweshaji wa Farao, there could be no way wangekutana na Yusufu nyumbani kwa Potifa. Kwa sababu hata kama angeenda kwa Potifa kama mtenda kazi au kama rafiki, wewe usigeli wako anaingilia kama maongezi ya rafiki zako? Nijibu, anaingilia kama maongezi ya rafiki zako? But Mungu alihakikisha anampeleka Yusufu mahali ambapo atamkutanisha na mtu mkuu watakaa naye level moja. Yes. Probably some of you, you just need to travel. Yes. If you know what I mean. And some of you, you just need to travel first class. Yes. You need to, kwa sababu Yusufu akufungwa tu gereza. Yeye anasema alipelekwa kwenye gereza ambalo wanafungwa wafungwa wa mfalme. I don't know if you get what I'm saying. Some of you, you will need to go to the hospital. And when you go in there, sio lazima umwe wewe. But when you go in there, you might find mama yake director unayetakiwa kukutana naye anaumwa. It may sound weird. I feel like I've lost you. Are you listening? Yes. Are we together? Yes. Some of you, you just need to be in a certain prison for the prison of the king to find you there. Hata kama ni gereza, usiende gereza la kinyonge. Get me well. Get me well. Gereza ni kifungo eti. Ni kifungo. Mwaya kusoma kwenye Biblia, there is the thing is that, see, this is the reason why my gospel seems to be weird to some people. Ni wana watu wengine wana kama injili yangu ni kama ina
haieleweki. Listen to me. I'm about to blow your mind by bringing a very controversial statement. Are you ready for the controversial statement? Yes. Are you ready? Yes. Listen to this crazy pastor. If you choose to believe, this thing is going to take you to the place of Anna. Crazy places. Only crazy revelations will take you to crazy places. Yes. Are you ready? Yes. Can I bring it out? Yes. Gereza unalijua? Ni kifungo. Okay. Mwe kuwasikia wachungaji wakisema hivi. Kila kifungo, gereza lolote. Leo hii tunakutoa. What if God sent Joseph there kwenye hilo gereza ili akutane? Let's say Yusuf anatembelewa gerezani na baba mchungaji wake. Anambia baba mchungaji, wewe unajua kweli mimi sio mzinzi, mimi sio mbakaji, amenigawa. Baba mchungaji anasema, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunamtoa Yusufu, and unamtoa kabla ya wakati. Kabla mnyweshaji hajaota. I'm just reading the Bible. I'm just saying Yusufu hakupokea muujiza wake kanisani. Aliupokea kifungoni. See? Hakwenda kwa sababu ni mkosaji. So usijisikie vibaya wakiwaita malaya. Msijisikie vibaya wakiwaita wahuni. Yes. Msijisikie vibaya wakitumoka. Msijisikie vibaya wanavyotukana. Because what they do, they are exposing us to the greatness. They make people to follow us. But nasikia habari mbaya za hii huduma. Let us study, let us learn. The more they come, the more they hear germs, the more they hear matters are being discussed. You hear what I'm saying? They will speculate about you. They will start to look around you. Because surely, even those that you think they don't watch these programs, I tell you, they are there watching right now. Yes. Please understand, muujiza wa Yusufu hakupata church. Aliupata wapi? Please embrace moment yako ya gereza. Mungu ilimbidi amshushe yule mnyoshaji wa mfalme mpaka kwenye level ambayo wakiwa yeye na Yusufu they are in one level. No, I'll discuss with you another day. No, I think it's not today. It's not the level. I mean this. Ilibidi Mungu, nataka nimkutanishe Yusufu, kwa sababu Yusufu hawezi ku access mfalme. Hawezi, it's impossible. But I am God. I can create a chaos in the palace. Yes. And then after creating chaos in the palace, ni watoe watu wafungwe kule. Okay, kulikuwa kuna haja gani ya mfalme kumfunga mnyweshaji alafu kesho kumrudisha kazini? Because according to Ndoto zao mbili, anasema hivi, muoka mikate alinyongwa na mnyweshaji alirudishwa kwenye nafasi yake. Tena sio tu nafasi yake ya kuweza kumkonvinsi mfalme kwamba kuna kijana mmoja Mwebrania, meaning alipewa nafasi kubwa ya heshima zaidi. Yes. Ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea na mfalme. Yes. My prayer tonight is this. Yes. Mungu akulocate mahali. Amen. Don't worry whatever you're going through now. You never know. There is a place you will get in. Kuna saa, my sister, kuna saa, unaweza ukaingia, unaweza ukawa umepewa nafasi na ofisi yako kusafiri.
kwa ndege. I advise you. Niwahi kuambia. I advise you. Jinyime. Fanya nini? Don't mind. Chukua allowance yako. Usiweke kwamba utalipia kodi. Add on top. Jihamishe. Walikatia tiketi ya regular economy. Jipeleke business. You never know who will shake your hand. They are also looking for a person to talk to. I know what I mean. I have once spoke to the, you know. So I understand. Sometimes they are looking for someone to talk to and pour their hearts. Narudia tena, I know what I mean. So sit there and then usiweke buyu, usinune bro. Smile, greet your neighbor. You never know. Your neighbor has the key to the palace. Sometimes, naenda ukapata safari ya kikazi. Ukapangiwa hoteli ya kawaida. But if you can, hiyo ndio inaita mitaji, unazungusha mtaji. Ile allowance, take yourself to the best hotel on that city. Kama umeenda kwenye majiji haya, tafuta 5-star, au at least 4-star. When you get in there, asubuhi kuna kuaga na breakfast za hoteli. Kwenye zile restaurant, huzuiliwi kusalimia mtu. I don't know if you get what I'm saying. Zuiliwi kusalimia mtu. Ah, hello, sir. With a lot of and a lot of respect. Hey, hello, sir. How are you? I'm happy to see you. You are our inspiration. Even if we inspire. Fikiri unakutana na director wa NMB, CEO, yule mama. Umjui, labda ujue kumwona tazama, ukifika. You are inspiring us a lot. A lot of women. You see, Yusufu alipewa nafasi na Mungu ya kukutana na yule mnyweshaji. Sasa Mungu ndo alifunua zile siri. Unajua Yusufu alichosema? Ukienda huko. Alimwambiaje? Bibi anasema jamaa akamsahau. Lakini ile comment ya Yusufu unitaje alisahau. Lakini unajua kitu ambacho hakukusahau? Hakusahau gift ya Roho Mtakatifu iliyofanya kazi kwa Yusufu. Yes. Sometimes the only access you can have is just to hold hand and shake. You understand? Yes. When you are out there, ukishaondoka ukirudi chumbani kwako, palika baraka tosh. Pariendo uko baya katala. Jehovah, he will never forget my face. He will never forget my name. He will never forget my number. Subiri wakubwa tu wakupe namba zao. This is my number, sir. Niamini mimi, wakati mwingine wa watu wakubwa hawa wanazo nafasi ambazo wanatafuta people that they don't know very much, because at least they can mentor them and they can be loyal to them.
siwezi kuwazungumzia wakubwa kama mimi sio mkubwa, afu siwezi kuzungumzia wakubwa kama sky now. They are looking for the person that they can trust. The question is, are you trustworthy? Can people trust you? Niseme yes kwa sababu una njaa. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, the loyalty of the poor man is debatable. Is budgetable. Uaminifu wa maskini unaweza kuwekea budget kabisa. A poor man is as faithful as the money that is at hand. Have wealth in your heart. Utu wako uwe na thamani kuliko milioni 100. Loyalty. It is the rare gem in this country right now. People cannot be trusted. So there is a big gap between the rich and the poor, the great and the small. How is that to inspire? Watu wa Mungu. Mungu alimkuta Abraham mahali. And then akamwambia, I will make you great. Probably Abraham hakuwa na hiyo issue ya kutaka kuwa mkuu. Kwa hiyo ukuu hutaki wewe. Ukuu upo tu. Yes. Na Mungu anataka kukupa. My question is, are you ready? Doesn't matter what you're doing now. Doesn't matter where you are now. You have possibility to become great. Amen. The possibility is there. Amen. Mungu alimkuta Abraham amekaa tu. Hakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mkuu. But God had an ability to make him great. Yes. My brothers and sisters, greatness. Greatness. Yes. Is in front of you. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I shall be great. I shall be great. And nothing can stop me. And nothing can stop me. Say it loud, I'm unstoppable. I'm unstoppable. I am unstoppable. I am unstoppable. Say nothing is powerful enough. Nothing is powerful enough. To stop greatness from me. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe uliyekuwa na uwezo. Wewe uliyekuwa na uwezo. Wa kumfanya Abraham kuwa mkuu. Wa kumfanya Abraham kuwa mkuu. Na kulikuza jina lake. Na kulikuza jina lake. Sema kuza jina langu sehemu za heshima. Kuza jina langu sehemu. Peleka jina langu sehemu za heshima. Peleka jina langu. Uliyelipeleka jina la Yusufu. Uliyepeleka jina la Yusufu. Kwenye sehemu za heshima. Kwenye sehemu za heshima. Sema Jehova. Jehova. Peleka jina langu sehemu za heshima. Peleka jina langu sehemu za heshima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ipeleke kazi yangu sehemu za heshima. Peleka kazi yangu sehemu za heshima. Say they will see me. They will see me. They will see me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I receive greatness. I receive greatness. It is coming out of me. It's coming out of me. Sema kila ukuu ulioniandalia. Kila ukuu ulioniandalia. Wiki kwa jina la Yesu. Wiki kwa jina. Unaonekana. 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 Kila kinachopaswa kunifanya kuwa mkuu. Kila kinachopaswa kinanijia sasa. Kinanijia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. You will locate me. You will locate to meet with people. To meet with people. That will make me great. That will get me great. Mungu utanisogezea hao watu. Mungu utanisogezea. Utanisogeza kwa hao watu. Utanisogeza kwa hao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watu wenye funguo yangu. Watu wenye funguo. Ya sehemu za heshima. Ya sehemu za heshima. Utanipeleka katikati yao. Utanipeleka katikati. Utaniweka katikati yao. Utaniweka katikati. Ninawaita kutoka mashariki. Ninawaita kutoka mashariki. Watanijilia kwa jina la Yesu. Watanijilia kwa jina. Mlango wowote. Mlango wowote. Utakao nikutanisha na watu wakuu. Utakutanisha na watu. Watakao nitaja sehemu za heshima. Nitaja sehemu za. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unanipeleka katikati yao. Unanipeleka katikati. Unanipeleka katikati yao. Unanipeleka katikati. Na unanipa akili. Na unanipa akili. Na ufunuo. Na ufunuo. Wa kujua cha kufanya. Wa kujua cha. Kwa jina la Yesu. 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 Sitakaa katika uchache. Sitakaa katika uchache. Sitakaa katika kupungukiwa. Sitakaa katika kupungukiwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hali ya utupu. Hali ya utupu. Haita
haitakuwa hali yangu. Haitakuwa hali yangu. Hali ya kukosa. Hali ya kukosa. Haitakuwa hali yangu. Haitakuwa hali. Mema yatanifuata. Mema yatanifuata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukuu unanikimbilia. Ukuu unanikimbilia. Eh, ukuu unanikimbilia. Ukuu unanikimbilia. Ukuu unanikimbilia. Ukuu unanikimbilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukuu unanikimbilia. Ukuu unanikimbilia. Utaniweka katikati yao. Utaniweka katikati yao. Utaniweka katikati yao. Utaniweka katikati. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utaniweka katikati yao. Utaniweka katikati. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitakuwa na jina lisilo na faida. Sitakuwa na jina lisilo na faida. Utaweka faida na thamani. Utaweka faida na thamani. Utaweka thamani. Utaweka thamani. Kwenye kazi ninayoifanya. Kwenye kazi ninayoifanya. Utaweka thamani. Utaweka thamani. Kwenye ukuu nilionao. Kwenye ukuu nilionao. Watu watanipigia makofi bure. Watu watanipigia makofi bure. Itakuwa na thamani. Itakuwa na thamani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Itakuwa na thamani. Itakuwa na thamani. Wewe ulimwambia Abraham. Wewe ulimwambia Abraham. Utamfanya kuwa mkuu. Utamfanya kuwa mkuu. Na kulikuza jina lake. Na kulikuza jina lake. Utamfanya kuwa taifa kuu. Utamfanya kuwa taifa. Na kulikuza jina lake. Na kulikuza jina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nami yeye Bwana. Nami yeye Bwana. Ni uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim. Ukuu ule ule wa baba yangu. Ukuu ule ule wa baba yangu. Unatokea kwenye biashara yangu. Unatokea kwenye. Unatokea kwenye kazi yangu. Unatokea kwa jina la Yesu. Kwa jina. Unatokea kwenye jina langu. Unatokea kwenye. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tanzania arise. Tanzania arise. And wake up. And wake up. To my name. To my name. Wake up. Wake up. To my business. To my business. Wake up. Wake up. To what I do. To what I do. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaamsha. Ninaamsha. Akili za watu. Akili za watu. Wasionijua. Wasionijua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utawapa majina yangu. Utawapa majina. Hata kwenye ndoto. Hata kwenye ndoto. Wewe uliyeweka. Wewe uliyeweka. Majibu ya Yusufu. Majibu ya Yusufu. Kwenye ndoto za watu wengine. Kwenye ndoto za watu wengine. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wape watu ndoto. Wape watu ndoto. Ambayo mimi tu. Ambayo mimi tu. Ndio nina tafsiri yake. Ndio nina tafsiri yake. Wape watu maswali. Wape watu maswali. Ambayo mimi tu. Ambayo mimi tu. Ndio nina majibu yake. Ndio nina majibu yake. Wape watu kiu. Wape watu kiu. Ambayo mimi tu. Ambayo mimi tu. Ndio nina maji ya kuwapa. Ndio nina maji ya kuwapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikutanishe nao. Nikutanishe nao. Watu ambao. Nikutanishe nao. Nimebeba maji yao ya kunywa. Nimebeba maji yao ya kunywa. Nikutanishe nao. Nikutanishe nao. Watu ambao. Watu ambao. Nimebeba tafsiri za ndoto zao. Nimebeba tafsiri ya ndoto zao. Nikutanishe nao. Nikutanishe nao. Watu ambao. Watu ambao. Watu ambao. Watu ambao. Ni ngazi. Ngazi. Ya kuelekea kwenye ukuu. Ya kuelekea kwenye ukuu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Peleka kazi yangu katikati yao. Peleka kazi yao katikati yao. Peleka katikati yao kazi yangu. Peleka kazi yao katikati yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Peleka kazi yangu. Peleka kazi yangu. Katikati ya hao watu. Katikati ya hao watu. Aje kununua mmoja. Aje kununua mmoja. Amueleze na mwingine. Amueleze na mwingine. Aje kuchukua mmoja. Aje kuchukua mmoja. Amueleze na mwingine. Amueleze na mwingine. Nipe majibu mmoja. Nipe majibu mmoja. Akamueleze na mwingine. Akamueleze na mwingine. Sambaza habari zangu njema. Sambaza habari zangu njema. Neno lako nasema. Neno lako nasema. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inanena mema. Inanena mema. Kuliko maneno ya watu. Kuliko maneno ya watu. Maneno ya watu mabaya. Maneno ya watu mabaya. Kuhusu kazi yangu. Kuhusu kazi yangu. Yesu, sauti ya damu yako. Yesu, sauti ya damu yako. Ikaimeze. Ikaimeze. Sauti ya maneno ya watu. Sauti ya maneno ya watu. Wanavyopeleka mabaya. Wanaopeleka mabaya. Na kuyasambaza. Na kuyasambaza. Kila utakaosikia. Kila utakaosikia. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Yageuze hayo maneno. Yageuze hayo maneno. Yakawe mema. Yakawe mema. Satoli baraka bana. Reko pataya barito ta. Heli baraka. Reko tola. Reto pataya ba. Shande pare matuze. Telida pare neko tola ba. Listen to me. There is a place in the Bible. Biblia inasema hivi, Yesu habari zake zikaenea kote kote. Katika jina la Yesu ninakutamkia kuanzia saa hii, habari ya biashara yako ikaenee. Habari ya kazi unayoifanya ikaenee. Kama unaamini, sikia amina. Amen. You shall not be hidden anymore. Amen. What is the meaning when the Bible says we are the city set on the hill? Yes. And we cannot be hidden. Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Na ikawa hivyo kwetu. Amen. Sisi ni miji juu ya mlima. Amen. Sisi ni mji juu ya mlima. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Ukawe kama mji juu ya mlima. Amen. Maana ndilo neno la Bwana kwako. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina. Baba umesema. Baba umesema. Mimi ni kama mji juu ya mlima. Sitasitirika. Sema kwa jina la Yesu. Kazi yangu ninayoifanya haitasitirika. Haitasitirika. Kipawa changu hakitasitirika. Karama yangu haitasitirika. Akili zangu hazitasitirika. Sema Bwana, naona umeweka kitu ndani yangu. Kwa jina la Yesu kikaheshimiwe. Watu wakakione. Watu wakakikimbilie. Kipawa changu, kazi yangu, watu wakaikimbilie. Kwa jina la Yesu sitapuuzwa.
kwa jina la Yesu. Sitapuuzwa kwa jina la Yesu. Ninakamata miji na watu. Watu na miji. Watu na miji. Wataniitikia. Sema e Bwana kwa neno lako. Ulimpa Abraham huku. Kila alipoenda walimuona wakamuitikia. Kwa jina la Yesu. Nami leo hii kila nitakakoenda malango ya miji yananifungukia. Baba tumeona na tumesikia wako watu kwenye mji huu walikuwa wageni kabisa. Tumesikia ushuhuda malango ya miji yaliwafungukia kwa jina la Yesu. Wilaya zote za Dar es Salaam kwa jina la Yesu malango yako funguka. Tema watu wako. Achia watu wako kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Watu wakuu wakaachiliwe kwa ajili yangu. Sema kwa jina la Yesu. Bunge liachilie watu wake kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Ikulu iachilie watu wake kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Sema e Bwana. Midhali ikulu kuna watu wako kwa jina la Yesu. Wasikizishe sauti yako. Wasikizishe sauti yako kwa habari yangu kwa jina la Yesu. Ulipeleka jina la Yusufu paka ikulu. E Jehova, usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Mimi ni mtoto wa Ibrahim. Baraka ile ile iliyokuwa ndani ya Yusufu ninaidai leo hii kwa jina la Yesu. Wakanitaje. Wakanitaje. Watakapotafuta watu wenye majibu wakanitaje. Watakapotafuta watu wenye majibu wakanitaje. La parada ba shekera baya. Sitaingia kwa kujipendekeza. Wakanitaje. I have answers. La parabaya. Sheligo rebaliga rotabare. Kuna watu hapa mna brilliant ideas. Yes. Ambazo zingeweza kuisaidia nchi. But because no one knows you up there. Yes. Nchi inaingia kwenye hasara. Yes. Kuna watu mna brilliant idea ambazo zingeweza kuisaidia nchi ku save mamilioni ya fedha. Yes. But because we lack right person wa kukutaja. It is my prayer today. Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Imagine Yusufu anajibu la kuisaidia nchi kutoka kwenye njaa ya miaka 7 na yuko gerezani. Yes. If we don't have someone to mention him there, may God introduce you. Amen. May God introduce you into higher offices. Amen. Siku moja alikuwa na kijana mmoja ananielezea app aliyozindua. Yes. Aliyovumbua yeye. Brilliant app ambayo unawaza watu wakuu angekuwa nayo hii. It could save the country billions of money. Yes. Innovation za maana. But because we lack right wrong people. Alafu lack right people. Alafu wrong people ndio wanapata access na wakuu kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya ushirikina. Sisi right people, yes, wenye right innovation, yes, hatuna access. Mwingine ukimwambia maneno kama haya anafikiri unazungumzia tu tamaa ya fedha. I'm talking about country development. Yes. Country development. Yes. When people have brilliant ideas, innovative ideas that can save the country from poverty. I pray in the name of Jesus. Amen. Within 7 days. Amen. Within 7 days. Amen. May God open you. Amen. May God open you. Amen. Aya, malango yako yatakuwa wazi daima. Amen. Ili mataifa wakutafute. Amen. Watakuangalia wataona mlango uko wazi. Yes. Kushirikishana na wewe. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. I call funders for you. Amen. I call funders for you. Amen. People with a lot of funds. Amen. Who are looking place to invest. Amen. I call upon them in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno haya ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada zetu live kwa njia ya YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kushiriki pamoja nasi kwa njia ya sadaka, najua maneno haya yamekubariki, ni kwa 0762153539. Lakini pia unaweza uka to reach out kwa namba hizo hizo kwa njia ya WhatsApp. Na Mungu atakubariki sana.